Naogopa kutana na wasichana wazuri asubuhi asubuhi. I am actually, yeah. When somebody tell you, you should just accept that. It's a good thing to be beautiful and see a beautiful woman, right? Yeah, kwa kweli nimeshukuru sana kukutana na nyie. I hope lugha yetu itakuwa ya Kiswahili, si ndio? Lakini feel free to use any other language. Hata French, tutapata translators. Yeah, napenda utani sana. My name is Gertrude Diabene, ni wakili. Nafanya kazi kituo cha sheria na haki za binadamu kama afisa wa masuala ya wanawake, wasichana na watoto. Kwa hiyo nafanya kazi kwenye masuala mengi ya haki za wanawake. Tunafanya kazi katika kuboresha sheria mbalimbali zinazohusu masuala ya wanawake na watoto, na tunafanya kazi katika kuwezesha wasichana na wanawake kwenye masuala mbalimbali ili tuweze kufikia usawa wa kijinsia. Tuko pamoja. Kwa mwaka huu Jumapili ni siku ya wanawake duniani ambao tunaangalia miaka 25 ya tamko la Beijing. Nisikia tamko la Beijing na hisi wengine ambao mlikuwa mnasikia mkutano wa Beijing ulikuwa mwaka 95 ambao uliolezesha changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya mtoto wa kike na changamoto za wanawake kwa ujumla. Lakini nia ilikuwa ni kufikia usawa wa kijinsia. Sawa? Kwa hiyo tutaanza taratibu kuelewa kwanza. Mimi napenda sana, naamini mna vitu vingi mnavyovifahamu. Si ndio? Kwa hiyo sipendi sana kuwa mwalimu. Napenda tushirikishane na tuweze kuangalia ni wapi vitu gani mnafahamu na vitu gani hatufahamu, si ndio? Wote mimi mwenyewe sifahamu chochote. Tuko pamoja? Haya. Ni leo tutakuwa na vitu vitano tutakavyoangalia. Kwanza tunatakiwa tuangalie mwanamke au msichana ni nani, si ndio? Ngoja niandike tu mwanamke. Sawa? Tuangalie haki za binadamu. Sawa? Tutaangalia haki za wanawake. Sawa? Tutaangalia mikataba na sheria mbalimbali. Hamuoni? Mwandiko wangu mbaya eh? Maana naona mnaguna, naogopa. Haya mambo ya kuandika zinazohusu wanawake. Tuko pamoja? Tutaangalia changamoto wanazokumbana nazo, njia za kutatua. Sio vitu vingi, ni vitu vichache sana, msiogope. Tutaangalia mifano mbalimbali. Sawa? Tuko pamoja? Anaweza akaniambia mwanamke ni nani au msichana ni nani? Kwanza nimesahau kitu kimoja, na wajibu. Nani anaweza akaniambia mwanamke au msichana ni nani? Kote amjitambui nyinyi akina nani? Hamjitambui nyie ni akina nani? Wote hamjitambui nyie ni akina nani? Naogopa. Mwanamke ni mlezi wa wanawake, mlezi wa jamii. Huo ni wajibu. Mwingine? Mwanamke mtu
ni mtu mwenye jinsia ya kike. Mtu yeyote mwenye jinsia ya kike. Ehe, mwingine. Mwanamke ni mtu yeyote mwenye jinsia ya kike mwenye umri unaozidi miaka 18 kuanzia 18 na kuendelea. Okay, yeah. Na sio jinsia jamani. Tujue terms kwanza, twende kwenye terms. Kuna kitu kinaitwa jinsi, kuna kitu kinaitwa jinsia. Sawa? Jinsi ndio hiyo ke au me. Kwa maana unatakiwa kusema mwanamke ni mtu yote mwenye jinsi ya kike. Umeona? Jinsia sasa ni mgawanyo wa majukumu kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa mfano mwanamke anaweza akapata mimba, mwanaume hawezi. Si ndio hizo ndio mgawanyo wa majukumu. Ila ile kuwa mume au mke hiyo ni jinsi. Sawa? Tuko pamoja? Sawa. Kuna kule hapa tunaangalia kuna wasichana na kuna wanawake. Na kuna wasichana na wanawake wadogo na hisi mshawahi kusikia. Si ndio? Yote ilikuwa ni kuangalia, kuweza kuangalia jinsi gani ya kusaidia kundi la kike kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Msichana au binti tunasema ni yeye umri wa miaka hiyo 18 kushuka chini ambao kwa sheria yetu anatambulika pia kama mtoto. Lakini kuna msichana na mwanamke mdogo, yeye ndiye anaanzia miaka 19 mpaka 24. Mwanamke mdogo ni 19 mpaka 24. Unaelewa? Kwa hampo eh? Mwanamke mdogo anaanzia 19 mpaka 24. Huyo mwanamke mdogo. Huyo ni mwanamke mdogo. Mlisikia? Yupo mwanamke mdogo kabisa. Hiyo mwanamke mdogo ilianza kwenye issue za baada ya kugundulika wanawake wanaathirika zaidi kwenye HIV. Kwao ndo wakaweka hayo makundi katika kulinda, yani kuweza iwe rahisi kumanage katika kuwalinda. Kwao kuna mwanamke mdogo wa miaka 19 mpaka 24. Halafu kuanzia kule sasa ndo sisi vibibi vya miaka 60 kama mimi. Sawa? Ndio wanawake. Napenda utani jamani. Tuko pamoja. Maana yake unachangamsha mafunzo. Sawa? Kwa hiyo muelewe hivyo. Kwa hiyo mwanamke mdogo hawakukosea yupo. Kwa kama wewe hapa ni mwanamke mdogo tujiwani wanawake wadogo. Wewe mwanamke mdogo. Ehe. Haya. Kwa hiyo vitu kama yupo hapo wanawake wadogo jamani. Eh? We are here. You are there. That's very good if you are there. Okay. Kwa hiyo tuta kwenye makundi hapo. Mimi nimekisikia tu. Yeah. Kuna msichana which is huo umri mdogo kabisa mpaka 18. Okay. And then kuna msichana mwanamke mdogo miaka 19 mpaka 24. Then kuna mwanamke general. Lakini general mwanamke ni mtu yeyote mwenye jinsi ya kike. That's a woman. Kwa definition yetu ya Tanzania. Sita kwenda definition za nchi nyingine. We are just taking a general definition. Sawa? Lakini tunata... Wale wanaitwa mabinti. Mabinti ndo kama msichana. Yes. Binti. Binti wa fulani. Sawa? Ni lugha tu ya Kiswahili. Lakini kuna msichana, mwanamke mdogo na mwanamke. Lakini wote ni wanawake. Sawa? Haya. Tukija kwenye... wajibu wa mwanamke katika jamii. Huo wajibu sasa hatuwezi, kuna ule ambao tumesema kuna mgawanyo wa majukumu. Tunatambua mwanamke ni mama, mwanamume hawezi kuwa mama. Si ndio mama, ukisikia mama unawaza ni jinsi ya kike. Mwanamke anazaa watoto, mwanamke anajionyesha, mwanamke ni tunaangalia ule unao wajibu wa mama, mume na mke, si ndio? Lakini sasa kuna maneno mengine ambayo yanakuwepo sasa kwamba wajibu wa mwanamke ni kupika, wajibu wa mwanamke ni kufua, ni kulinda familia. Huo sio wajibu wa mwanamke. Tuko pamoja? Unatakiwa uelewe huo sio wajibu wa mwanamke. Hayo sasa ni makubaliano ya nyie mtaishije katika kugawanya nini? Majukumu. Jinsi mtoto wa kike katika jamii yetu alivyolelewa kuanzia mwanzo, amelelewa kuamini kwamba huo ndio wajibu wake peke yake. Kuna mtu ana ndugu zake wa kiume hapa. Kwa hiyo unapokuwa hata ukiwa nyumbani ukipika vibaya, mama kitu atakachokusema ndoa itafanyaje? Itakushinda. Si ndio? Lakini mwanaume hawezi kuambiwa. Tunaelewa? Na ndio maana sisi katika ukesha tunaufikia usawa wa kijinsia, tunawafundisha wanaume na wanawake wote kuelewa kwamba wanategemeana, na wanaume watambue kwamba wajibu wa mwanamke sio kupika na kukaa nyumbani. Sio? Kuna neno la kizungu linasema space ya msichana au mwanamke sio jikoni tu. Kuna sehemu nyingine ambazo unatakiwa utoke, ukaclaim hizo nafasi. Utoke leo unataka kuwa nani, fanya. Kuna napendaga msemo mmoja sana wa nani mmoja anaitwa Chanel. Na hisi unasikiaga
nani hizo hiyo design anaitwa Chanel. Anasema a girl is who and what she can be. Kwanza ujue wewe ni nani na ujue unataka kuwa nani. Na ukishajua wewe ni nani utajua kwamba uko kutaka kuwa nani utakufikia vipi. Na usiogope utakuwa nani kama tu ukitaka kweli kuwa nani. Tuko pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tukifikia kwenye changamoto tutaona changamoto nyingi sana zinazomkwamisha msichana au mwanamke kutofika huko kuwa nani. Tunaelewana? Kwa hiyo naomba usio ukiulizwa male wajibu wa mwanamke katika jamii na niseme kupika. Kufanya hivi hapana. Sawa? Sio wajibu wako. Una haki ya kutoka hapo na kufanya chochote unachotaka kufanya. Na kuwa yote unataka kuwa. Na changamoto zinazokukuta katika jamii zisikufanye ushindwe. Kwa mfano kuna mabinti tunakutana nao wamepata mimba wakiwa shule. Na mnajua kupata ujauzito huwezi kurudi shule. Lakini anakata tamaa. Lakini leo muangalieni Shilole alipata mimba akiwa shule lakini leo she owns Shishi Food. Tuko pamoja? Hakuruhusu ile changamoto ikamwathili ndoto zake anazotaka. Hata kama ndoto zake alizokuwa anataka kuwa rubani jana tulikuwa naye alisema lakini haikufikiwa lakini hayakumfanya asahau ndoto nyingine ambazo anaweza akazifikia. Tuko pamoja? Kwa hiyo mnaweza mkae yote mnataka kuwa. Sawa? Haya. Kwa hiyo kuna masuala sasa tuangalie haki za binadamu kwa ujumla ambazo tutagusia pia haki za wanawake. Tuko pamoja? Kwanza katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa usawa kwa makundi yote. Mwanamke na mwanaume wote tuko sawa. Sawa? Kwanza tuna haki ya kufanya kazi. Haki ya kufanya kazi. Nataka niandike. Haki ya kufanya kazi na kulipwa ujira unaoendana na kazi zetu. Tuna haki ya kumiliki mali. Tuna haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vyovyote vya ukatili. Kuna haki ya kuishi. Haki ya kusikilizwa mawazo yetu. Haki ya kufanya maamuzi. Haki ya elimu. Haki ya kupata afya bora. Haki ya kutokubaguliwa. Hizo ni haki mojawapo za kibinadamu lakini pia ni haki za wanawake. Sawa. Zamani msichana na mwanamke walikuwa watambuliki kama kundi la muhimu katika jamii. Na hatujaanza kwetu Afrika. Hata kwa mfano leo Uingereza wanawake wote waomba wako chini ya tuleta familia ya kifalme waruhusi hata kupiga kura. Juhudi zilianza zamani katika kuwafanya wanawake pia watambulike kama viumbe muhimu katika jamii zao. Wakaanza huko Marekani, wakasema jamani kuna haki za wanawake, kuna haki za hivi, kuna haki za hivi. Mwaka 79 wakaandaa mkataba wa kimataifa wa kupinga aina yote ya ubaguzi na ukatili dhidi ya wanawake, unaitwa CEDAW. Ambao Tanzania tuliukubali mwaka 80. Ambao uliolezesha haki zote hizo za msingi. Tuko pamoja? Ukaolezesha mwanamke ni nani, anatakiwa afanye nini, haki zake ni zipi. Lakini baada ya hapo sisi wa Afrika tukasema hapana, huu hapo umejumlisha sana makundi yote, lakini sisi kama wanawake wa Kiafrika tuna haki zetu tofauti na wengine. Tunaelewana? Kwa sababu unaona tunachanganywa kwenye kundi kubwa. Unajua Afrika ni tofauti. Mtoto wa Afrika na mtoto mwingine ukiangalia hata malezi yetu ni tofauti. Kwa sababu kwanza wenzetu wameendelea sana, sisi ndio kwanza tunapiga hatua kufika. Kwa hiyo tayari hata katika mahitaji itakuwa ni tofauti. Wewe mwenzio anavyopigania leo haki ya kuruhusiwa kutoa mimba, wewe hata hospitali hauna. Unaona utofauti? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukakaa na mkataba tena wa haki za wanawake wa Afrika uliotengenezwa mwaka 2003. Ambao uliorodhesha sasa masuala ya mwanamke, unakuta hapa anafanya kazi lakini analipwa 10,000, mwanaume anayefanya kazi hiyo analipwa 100,000.
uliweza masuala ya wanawake kufanya kazi, kuwepo na fair, kuwepo na usawa, kwamba kazi ikitangaza waende wote wanawake na wanaume. Uliweza wanawake katika uongozi. Tunaelewana? Haki ya kupiga kula na haki ya kuchaguliwa. Uliweza masuala ya mtoto wa kike hasa katika Afrika. Anatakiwa afanyeje? Aishije na haki zake zilindwe vipi? Tunaelewana? Kwa huo 2003 na Tanzania tukawa tumeupokea. Lakini tukawa pia na sheria zetu sasa nchini Tanzania ambazo zinaongelea masuala ya haki. Tuna sheria ya mtoto ambayo inaongelea kwa wale ambao wako chini ya miaka 18, ambayo imetoa haki ya elimu, imetoa haki ya kulindwa dhidi ya ukatili na haki nyinginezo. Najua masuala ya sheria mimi niliyasoma miaka 4, kwa ndo maana tunapita, kwa sababu najua kuweza kukalili na vifungu vyote itakuwa ni changamoto, si ndio? Lakini tupate tu ile concept kwamba tuko wapi. Sawa? Kwa kukawa na haki nyingine, wakawa wanarekebisha nani sheria mbalimbali katika kuhakikisha kama wanalinda mwanamke. Lakini tukiangalia kwenye kisheria, mwanamke Tanzania analindwa kwa 42% tu. Bado kuna sheria nyingi zinamkandamiza mwanamke, bado tupo nazo hapa, pamoja na kwamba mikataba tuliyotia sahihi inamlinda mwanamke ipasavyo. Kwa mfano, nitatoa mfano. Changamoto anazotokea mtoto wa kike shuleni tofauti na mtoto wa kiume. Unavotoka leo hapa unatembea kwenda Mbagala shule na mtoto wa kiume ni tofauti, si ndio? Kwa unakuta mtoto wa kike anaweza akapata ujauzito akiwa shuleni. Lakini sheria yetu haimruhusu kurudi shule. Inamweka. Tunasema mnataka usawa. Tunaelewana? Ningekuwa na projekta leo ningeonesha kitu. Naomba kanai naweza nikapata nini? Okay, nahitaji like. Okay, naomba wasichana watatu. Naomba wasichana watatu. Haya, unaona hicho kiti, kile kiti kirefu kile. Kile naomba ukichukue. Haya, naomba uchukue kile kiti kifupi. Haya, naomba uchukue kile kikapu. Kikapu kichopo juu ya meza. Tatua tu mfupi. Nani mfupi kuliko wote hapa? Huyo ndo mfupi kuliko wote. Okay, mpe hii meza huyu. Chukua kapu. Wewe na huyu nani mfupi? Wewe mfupi kwa huyu. Mnalingana. Ah, tuashumu huyu mrefu, huyu mfupi huyu. Sawa? Sasa tunataka kuangalia kule. Sawa? Wewe ashumu kuoni. Najua unaona lila ashumu kuoni. Mfano upi nitakao upata jamani? Yeah. Maana yake hapa hapa. Hai. Ashumu hauoni, si ndio? Sio kipofu. Ila huwezi ukaona. Ukaona kule. Kuna kitu tunachotaka kukiangalia kule. Sawa? Tuko pamoja? Wewe unaona kule. Si ndio? Na wewe unafanyaje? Naona. Unaona. Tunaelewana pamoja? Mm-hmm. Wewe ufanyaje? Sioni. Wewe una? Naona. Na mimi naona. Simaanishi kuona katika ukipofu, kuona kama kuona. Yes. Kwamba you can view. Kwa mfano tuangalie labda leo kuna fiesta. Leaders Club, si ndio? Hamjalipia. Si ndio? Kwa hiyo mnapanda kwenye ule. Waga fiesta kuna ukuta sijai kwenda. Sijui. Kuna fence. No idea. Hujawahi kwenda pia. Assume kuna fence sa kubwa, si ndio? Kwa hiyo unataka kuona sasa mnataka mchungulie kule. Kaka Nesto pale sana alivyo mrefu, ataona moja kwa moja kwenye fence. Tuko pamoja? Ah, tuchukulia sasa huyu anaona moja kwa moja mle kwenye fence, anaona nani anavyoimba Alikiba, anafanya mambo yake kule. Tuko pamoja? Huyu anataka kuona kwenye fence. Atafanyaje ili aweze kuona kwenye fence? Atapanda kwenye kiti ili aweze kufanyaje? Kuona kwenye fence. Dada naye anaona hivi ili aweze kuona vizuri macho. Yaani anafanya hivi, anarudi, anafanya hivi ili aweze kuona vizuri, anafanyaje? Anatakiwa apande kwenye kiti. Haya, sasa huyu anaona bila shida. Si tuko pamoja? Sasa unakuta huyu unaitwa nani? Esther. Unaitwa nani? Irene. Carol. Zainab. Sasa Esther ambaye haoni kabisa. Yuko amekaa haoni. Sawa? Zainab ambaye anaona kwa kuchuchumia hivi, kachukua hiki kikapu. No, kachukua kiti. Amepanda anaona. Kote mwili mzima huu hapa upo anatizama. Yaani kote macho yake, kichwa chote na mwili wote kiwili kinaona, si ndio? Shosti huyu sasa kachukua viti vyote viwili, hicho na hicho pakapandisha. Sawa? Kapanda. Yeye anaona bila shida, hata asipande hivyo viti anaona. Mnaona utofauti ninataka kuwaonesha?
ili muone jamii yetu ambavyo hivyo. Sawa? Yeye amepanda hivi vitu. Huyo mtu anahitaji hivi vitu kuweza kuona kwenye fence? Hahitaji. Ambaye anahitaji ni nani? Lakini Esther ana kikapu ambacho hata akipanda hawezi kufanyaje? Kuona. Tuko pamoja? Kwa sababu ya ufupi wake. Tunaelewana? Lakini huyu sasa ambaye yeye pia anachungulia ndo anaangalia anakakiti kadogo ambako bado anaona kote ambako angeweza kuchukua hiki kikapu cha Esther kikamuonesha ile sura kwa sababu yetu si ni kuona. Si ndio? Ndio lengo letu ni kuona. Lakini anashindwa kufanyaje? Kuona. Tunaelewana? Mnaona ninachotaka kukielesha hapa? Kwa kuna masuala kuna vitu vile ambavyo tunaongelea kuna usawa na equity. Sijui kwa Kiswahili equity ni nini. Kuna equality na equity. Ni kama uwiano. Yeah, labda. Asante. Kwa tunapokuwa tunasema tunataka watu tuwe sawa wanaume na wanawake. Tunasahau kwamba mtoto wa kike au mwanamke ana changamoto nyingi zinazomfanya asiufikie huo usawa. Jamii yetu ilivyo sasa hivi sasa, huyu Karo ana hadi kikapu. Unaona? Ana hadi ana vyote hivyo vitatu. Huyu Zainabu hana wala Esther hana chochote. Alafu nasema wote jana tuko sawa. Tuko pamoja. Kwa mfano leo serikali iseme kwamba tunadotoa dawa kwa ajili ya matibabu. Ikasema kwamba dawa wote hospitali zote zinapata dawa sawa. Hapa Dar es Salaam kuna private hospitals nyingi. Tuko pamoja? Utaenda leo TMJ, utaenda sijui Aga Khan, utaenda Regents. Lakini kuna huko Iringa ambako hawana hizo private hospitals. Lakini anasema bwana vidonge vimekuja 10 panado 10 wote tutapewa 10. Hapo si sawa, si wote tuko uyaiko. Si ndio? That's equality. Hiyo ndo ukiangalia equality. Kwa unakuta equality sasa. Wote wanapewa hiki. Umeelewa? Hiyo ndo equality. Wote wanapewa kikapu. Zainani Karo utakanyaga kwenye kikapu. Esther utakanyaga kwenye kikapu, Zainab utakanyaga kwenye kikapu. Ila Kala anaweza bila kikapu akaona kwenye fence. Lakini hiyo ndo equality. Wote tunapewa kikapu kinalingana. Tunaelewa? Ndio nani ilivyo. Lakini ili tuweze kufikia usawa tunatakiwa tuwe tu balance. Huo usawa tunavotoa lakini Karo hahitaji kikapu. Kwa tunamaanisha inabidi Karo apewe nini? Anyimwe hicho kikapu apewe Esther au Zainabu. Aongezewe kikapu vile viwili aweze kuona kwenye nini? Kwenye fence. Mnaelewa ninachomaanisha? Tumeelewana. Haya mnaweza mkarudisha vitu mkarudi. Kwa hiyo hiyo ndio jamii yetu ambavyo ipo. Kwa unakuta nani unaita? Huruma. Unakuta Huruma ana vikapu 10. Halafu unakuta Zainab ana kikapu kimoja. Unakuta Esther hana kabisa. Kwa ndo tunashindwa kufikia. Ndio maana yake ni kwamba changamoto ambazo mtoto wa kike anapitia hata kama tunataka usawa wa kiume na wa kike, lakini tutambue kwamba mtoto wa kike ana changamoto nyingi tunazitatua vipi ili tufikie huo usawa? Leo unaweza kaenda kuomba kazi. Mtoto wa kiume akapewa kazi wewe ukaombwa rushwa ya ngono. Ukasema mimi ukachukua huyu bwana ameshindwa interview. Watoto wa kike bwana hawajawezeshwa. Kumbe ni kwamba umekutana na changamoto ambayo mtoto wa kiume hajakutana nayo. Tunaelewana wote kwa pamoja? Haya, hapo tumetouch haya haki za wanawake, haki za binadamu. Kuna mtu ana swali? Ehe, Zainab. Kwa kuangalia hizi changamoto ambazo mtoto wa kike anakutana nazo. Umetoa mfano kwamba katika labda katika kuomba kazi. Naweza nikaenda mimi kuomba kazi kwenye kampuni na nikaombwa rushwa ya ngono. Mshoni labda nikaikosa tu ile kazi kwa sababu sitaki kutumika. Alafu mtoto wa kiume akaipata ile kazi. Mimi natakiwa kulalamika wapi? Ama tatizo kubwa ni nini? Ni kwamba bado serikali haijaweza kutengeneza sheria ambazo zinaweza zikamfanya huyo mtoto wa kike apate uhuru wa kuweza kupata ajira kutokana na elimu yake aliyokuwa nayo na uwezo aliyokuwa nao. Ama yeye mwenyewe tu anatakiwa ajue jinsi ya kujilinda ama ni vipi? Yaani tatizo liko sehemu gani? Kwa sababu hizi cases bado zipo kila siku na sheria zinatengenezwa, wana sheria tunao na kila kitu. Lakini issue kubwa ni nini? Kwamba hakuna uwezekano wa kuwa na sheria ambazo zina yani zinakuwa kama zinamlinda huyo mtoto wa kike kwa sababu anajua huyo mtoto wa kike ndo ana changamoto hizi nyingi anazopitia. Zainab, asante kwa swali lako zuri. No, it's fine. I understand your feelings. I do. It's saddening.
tutafika kwenye changamoto though. Mm. Sawa? Unaona kuna kipengele cha changamoto hapo. Mm. Then tukifika hapo tutachanganua. Na hizo changamoto, I want to hear from you, okay. All of you, because that changamoto, I'm not going to say a thing. You are the one who is going to lead us. You, all of you, not Zainab. Mana you, ni general. Kwa hiyo, tutafika kwenye changamoto, tutajadili, and then tutaona what we can do. Lakini nataka tutouch kitu kinaitwa gender-based violence. Sawa? Ukatili wa kijinsia. Tuko pamoja? Ambao ni one of the challenges inayoathiri sana mtoto wa kike. Then tutakuja kwenye changamoto, kwa sababu hapa mikataba si nimesema haki za binadamu na wanawake, tume touch hivi vitu tayari. We touch this one, and this one. Bado hivi na hiyo GBV. Kuna mtu ashaye kusikia ukatili wa kijinsia nini? Hmm? Amjawai? Mshani nini? Mm. Kama vile unakuta mwanamke ameolewa lakini anakutana na mateso kwenye ndoa, anakuwa anapigwa, au kama vitu kama mwanamke kwenye jamii fulani wanakuwa wanasema mwanamke anatakiwa afanyiwe wanaita ukeketaji. Huo wote ni ukatili wa kijinsia. Aha. Mwingine? Unasema na jina. Nataka niwajue, nataka nikiondoka hapa kila mtu nijue ana jina lake ni nani. Naitwa Joyce. Mm. Naitwa Joyce. Sisi kwenye gynecology tunasoma GBV, lakini kwa jinsi tunavyosoma GBV tunasoma tunaungana kwenye gynecology, kwenye obstetric and gynecology tunasoma. You are a doctor? Yeah, I'm by making. By making, doctor in the making. Oh, congratulations. Ukisha make uniambie, because I might have a lot of health issues. Mm-hmm. Kwa hiyo tunasoma EGBV, lakini kwamba inaunganisha kila kitu, kwamba labda mwanafunzi labda amebakwa shule anaikwa kwenye GBV, au ni mama ananyanyaswa ni GBV, au ni mwanaume ananyanyaswa pia ni GBV, au watoto ananyanyaswa labda na mama wa kambo ni na GBV. Kwa waliweka in general, sasa sijajua wewe GBV una nini. Okay. GBV, what you are, mfano ulikuwa unatoa is fine, ni sawa. Lakini tuna aina tano za ukatili wa kijinsia. Lakini kwanza ukatili, kabla hujajifikia ukatili wa kijinsia, unatakiwa ujue ukatili ni nini. Violence. Sawa. Ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake, chenye lengo la kumletea madhara. You understand? Madhara hiyo, tukifika kwenye aina mtaelewa madhara yanaweza yakaka. Asante my dear. Thank you. I'm sorry kukusumbua. Madhara ni ukatili, kitendo chochote anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake chenye lengo la kumletea madhara. Haimaanishi ukiwa na ridhaa sio ukatili. Sawa? Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa sababu inaweza ikawa ridhaa yako hiyo hauelewa kwa nini umeitoa. Kwa mfano utatoa mfano. Kuna wanawake wanaamini kwamba kupigwa ndio kupendwa. Ni kitu ameaminishwa. Mfumo tayari umewaaminisha hivyo. Kwa hata anavyotoa ridhaa ya kupigwa anaamini anapendwa, ni kwa sababu hajui kwamba ni ukatili. Kwa hiyo uweze kusema hiyo ni ridhaa. Tuko pamoja? Yeah, yeah. Eh? Mwingine si kwamba anasema apigwe. Yaani basi tu matendo yake yeye atachokonoa sikomo. Ili apigwe akiamini kupigwa anapendwa. Seriously. It's true. Mimi huko ndiko nimetoka from Mara, yani I have that experience. Oh, you are from Mara. Oh, that's good. That's good. Tuna mtu hapa anatoa experience. Tuko pamoja? Kwa ni kweli. Ni kweli. Yaani unakuta mtu anatafuta, anaamini. Yaani kama upigwi, mwanaume hakupenda. Pole, yani atamlazimisha. Eh. Anakuja unapika mboga unaweka sukari. Umeona, mboga unaweka sukari badala ya chumvi. Anakambia kama kupika ni kazi rahisi na yeye kapike.
anataka tu apigwe. Tunaelewana? Lakini kuna ukatili wa kijinsia. Huo sasa ni hiyo definition kwamba ni kitendo chote cha ukatili anachofanyiwa mtu chenye lengo la kumletea madhara. Lakini una focus zaidi kwenye jinsi yake. Ambacho sasa jinsi ambayo inakuwa affected ni women kuliko wanawake. Kuliko wanaume. Women na wanawake kuna utofauti. Kuliko wanaume. Lakini haimaanishi wanaume wafanyiwe ukatili na wanaume pia wanafanyiwa ukatili, lakini kesi nyingi ni wanawake. Kwa mfano sisi huwa tunatoa taarifa. Taarifa ya kituo cha sheria na haki za binadamu ya mwaka 2018 ilielezea kwamba kwa mwaka, kwa mwezi wanawake 500 wanabakwa kwa mwezi mmoja. Kwa mwaka uzima tulipokea kesi 8,063 za wanawake waliobakwa. Hapo ni kubakwa tu. Na hao ni wale waliotoa taarifa. Kuna wale ambao wamebakwa unatulia. Tunaelewana? Sawa? Lakini sasa kuna aina za ukatili ambazo nimesema ziko tano. Kuna ukatili wa kimwili. Nani anaweza kanipa mfano wa ukatili wa kimwili? Kupigwa, Kukeketwa. Nani alishasikia kukeketwa? Mlisikia au mlishashuhudia watu wanakeketwa? Wewe umeshuhudia. Umekulia mara? Umekulia mara? Yes. How did you escape? Sio mimi. Nimeshuhudia majirani zangu wakifanywa. Ndio nasema wewe ilikuwaje ukaescape? Mimi sio Mkurya. Sio Mkurya. Mimi tu nimeishi kwenye ile mazingira. Okay. Kwa hiyo ukeketaji, mnajua ukeketaji unavyofanyika. Nikisema nifundishe leo kuhusu ukeketaji hapa, paka kesho tutakuwa tutajamaliza. Ni vitu so many things. Lakini mjue kwamba ukeketaji pia ni aina mojawapo ya ukatili wa kimwili. Sawa, wanakata sehemu zako za asili. Lengo ni zaidi usiweze kuwa na hisia za kimapenzi. Sawa, nia yao ni kumfanya mwanamke kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Lakini haya masuala yanahusiana zaidi na masuala ya kimila sana. Sawa, ni mila ambayo imekuwa ikifanywa muda mrefu sana. Tuko pamoja? Sawa, haya, aina ya pili ya ukatili, nani anaweza kaniambia aina ya pili? Nimesema napenda interactive session. Aina ya pili ya ukatili, tumeona ukatili wa kimwili, haya, aina ya pili? Ukatili wa kihisia. Psychologia, yes. Psychological violence. Mfano anaweza akanipa ukatili wa kisaikolojia ni upi? Okay. Unaweza ukamwambia mtu labda wewe ndio unafanya hivyo. Yaani aanze kufanya hivyo, labda unamdiscourage mtu, unakuwa umemkatili. Okay, nitatoa mfano. Kwa mfano leo unapita mtaani. Umevaa zako, umejiangalia masharaa kwenye kio, nasema mimi hapa nimependeza leo, naenda zangu ndoto hub. Unapita pale mtaani, umeshika kwenye bajaji. Umeona mtu, dada, unaitwa nani? Nora. Wana hawakujui, wanakuita tu, si ndio? Tuko pamoja? Umeona huitiki. Nani anakupenda wewe, nani tukao tunakuzingua, tuna miguu yako hiyo kama fimbo. Tumeelewana? Umeona? Unajisikia vibaya. Hata kama hawajui, lakini unajisikia vibaya. Sasa hiyo chukulia ni hawajui. Leo wewe labda uko hata na watu tunataka uwe mjasiriamali, usijue na biashara, uweze kujitegemea kiuchumi. Halafu leo mtu anakuambia wewe, yani unaweza wapi? Unaweza wapi? Muangalie ile mtoto ajili alianza hivyo, lakini amefika wapi? Wewe unaweza wapi kufanya hivi? Hiyo kazi ya wanaume bwana, wewe utaweza wapi? Umeona? Inakudemoralize wewe. Hata kama ulikuwa unaamini, umekuja hapa umeamini unaweza, unafika kule unahisi huwezi. Kwa moja inakuwa wewe, inakuwa kwenye psychology yako huwezi, lakini in real sense unaweza. Kwa hiyo inabidi upate mtu akukuvumbua kutoka kule uamini kama unafanyaje? Unaweza. Au achievement kubwa ya mwanamke katika jamii yetu ni kuolewa. Si mnalijua hilo? Sio kama ndio ilivyo, ndivyo jamii inavyotaka. Leo unaweza ukawa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano angalia hata mama, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
watu wanauliza familia yake, wanaona hiyo ndo kitu kitakachomkamilisha yeye. Tunaelewana? Kwa leo unapokuwa unaweza kufanya hapa kazi hapa ukawa mjasiriamali mkubwa leo, yani tunasema mfano wa kuiga. Lakini watu watarudi pale pale walikotoka. Hivi dada ameolewa? Tunaelewana? Leo unaweza kusimama hapo ukaanza kugombea na kuambia unataka. Mnamwona Mheshimiwa Halima Mdee? Si ndio? Mtasikia hivi dada hata ameolewa. Hivi nani wa kumuoa mwanaume kama yule? Tunaelewana? Tuko pamoja. Kwa hiyo jamii inachukulia haya ndio mafanikio pekee yake ya mtoto wa kike. Ndoa. Kitu ambacho sio kweli. Mafanikio yako ni wewe unataka nini? Ningekuwa na muda tungeweza kudevelop vision boards kama mtakuwa vision board, sawa? Inakulead sana katika kujua unataka kuwa nani na unataka unakifikia vipi. Lakini nitawaelekeza jinsi ya kudevelop, mtadevelop wenyewe baadaye. Au siku nyingine kwenye session nyingine. Lakini ningependa sana ningewalead. Kwa hiyo unakuwa una mipango yako lakini wewe inakwamishwa. Psychologically unakuwa violated mawazo yako. Tunaelewana? Au mtu anakuambia mimi tu ndo peke yake naweza nikakupenda. Tupo pamoja? Kwa na wewe unaamini anakufanyia mambo mazito, wewe unaamini kweli huyu peke yake ndo anaweza akanipenda mimi. Kumbe kuna watu kule wanatamani hata tu apate muda wa kukusalimia. Ila huwezi ukawaona kwa sababu tayari umeshaaminishwa. Mawazo yako yamekuwa corrupted, yametekwa. Kwa ukatili wa kisaikolojia is not only kwamba usijue uitwe fanye ni kile, ni yale hata mawazo ambayo unalazimishwa kuamini ambayo actually yanakufanya unakosa haki zako nyingine. Tuko pamoja? Sawa. Kwa msiruhusu corrupt ideas ziweze kuingia kwenye mawazo yenu. Ninataka kuwa daktari kama Joyce. Utakuwa a very good amazing doctor. Unataka kuwa mjasiriamali, utakuwa. Tuko pamoja? Na sasa hivi wanawake wanakuja juu kwenye masuala hayo. They are making their own money, they are making boss moves. Mnajua mneno boss moves. Yeah, they are making boss moves and all that. Tutafikia. Lakini tusiloop corrupt ideas kwenye mawazo yetu. Ukatili wa aina ya tatu. Huruma kabla hujaondoka, ukatili wa aina ya tatu. Wote mlikuwa na niliona mikono miwili imenyosha. Hapa. Ehe, wewe ulikuwa unyosha na wewe ulikuwa unawaza hilo hilo. Yes, nilikuwa nataka kutoa mfano ukatili wa kijinsia ambao alisema. Oh, okay. Okay, ukatili wa tatu ni ukatili wa kiuchumi, economic violence. Ukatili wa kiuchumi. Nani anaweza kanipa mfano wa ukatili wa kiuchumi? Aha. Jina lako zuri. Mariam. Unifundisha na kufunga vilemba baadaye. Hivyo. Kama ulivyopendeza wewe Mariam. Ehe. Kukatazwa kufanya kazi. Yes, kukatazwa kufanya kazi. Mshasiki unakuta mtu anaolewa, ulikuwa na kazi yako nzuri mwanamume wako na kama nitakutunza mimi. Tulia hapa hapa nyumbani. Na wewe unatulia tuli. Sawa? Tuko pamoja? It's not right. Tunasikia kuna vikoba siku hizi. Unakuta mtu mume anakwambia kanikopee. Kumbe ndoni yako anataka kukutoa kwenye vikoba. Haimaanishi tusaidie ndugu zenu, hapana. Ila always set your priorities right. Tunaelewana? Kwa unakuta mtu anafanya vile, unashangaa kama mwenzio alikuwa amepanga kudhulumu, yani mambo mengi. Tunakutanaga mimi nimwambia ni wakili, nakutanaga na kesi nyingi. Unakuta kuna mtu na boyfriend wake wamejenga nyumba, ila nyumba imeandikwa jina la mume. Mwanaume hajulikani kwao, wala mwanamke hajulikani kwa upande mwingine, ila wamejenga nyumba mapenzi. Baadaye mwanaume anakwambia mimi sikutambui hii nyumba, na unakuta kuna hiyo moja mwanamke kajenga 90% ya ile nyumba. Kwa sababu mwanamke ana kazi nzuri sana. Na nilishangaa nilivyomwona nikasema you in this situation, I was shocked personally. Lakini ndio hivyo, mwanaume alikuwa anachangia tena ile 10% ya mwanaume ni ile ya kwenda site. Sasa mama niko site. Unajua hapa fundi kuna hiki na hiki, nimeongezea misumari kilo moja. Tunaelewana? Lakini title deed imeandikwa jina la mwanaume. And at the end nyumba imebaki kwa mwanaume, kwa sababu kisheria there is no way you can claim that unless kuna contract agreement ambao mlikuwa mmekubaliana. Lakini wewe ukaja na maneno, jaji akakuelewa, tunaangalia documents.
document imeandikwa Juma pale, hakuna huruma. You cannot. No, the man or the guy. The man claimed, yes. Shame, claim. Now, shame inabaki kwenye conscience. There are people who don't have conscience. Ni wewe unaweza ukawa unasema huwezi. Lakini he did. Na wala sio mtu wa kwanza, sio mtu wa pili, na sio mtu wa tatu. There are so many women going through the same shit every day. Exactly. Tumeelewana? From all that running the process to my skin and I took changamoto ambazo wao wanawake wanapitia. No, I can't. I can't. No, four. Okay. So, kwenye hizo changamoto ambazo wanawake ambao tumeona tayari wanapitia na hivyo. Na umesema obstacles zinakuja. So, yani hivyo ziko nyingi. So you as women, nini ambacho mmejaribu kufanya kwa ajili ya kusaidia? Kwa sababu mwisho siku kusema kwamba no, we cannot help you kwa sababu document tayari zina hivi na hivi. Hakuna njia ya kusaidia au you as women message? Okay. Me, I believe women. I'm a feminist. Always when a story comes to me of a woman and a man, I believe a woman first. Because I have not been believed in so many situations when I was telling the truth myself too. Unaelewa? So many situations. When I'm paired with a man, I'm telling the truth, but they always pick the man's story since I was growing up. Because that's why I chose to always pick female stories first and then do investigation. Lakini with all that, we know, kuna sheria, tuna sheria na taratibu, sheria ni msumeno ukata, huku na huku. Na kuna kesi kwetu zinatufikia, there is nothing we can do in the legal aspect. Kwa sababu sasa kesi ishafika mahakamani, mahakamani kuna document mtu amepresenti hati ya nyumba ni ya kwangu. Na unamambia mwanamke basi sasa tupe hata messages, mlizokuwa mna chat. Benki ulizokuwa naingiza hela. Unajua those can help. They can help. Lakini anakwambia tuko tunaongea, sangine tuko tu ndani tunaongea, tunafanya hivi, sina documentation. Hivi imagine wewe ndio jaji. Ndio maana sasa tukaona hapana. There is this legal aspect. Kwa sababu hatuwezi kubadilisha sheria sasa hiyo kwamba tukija tu kesi ya hivi tunamwamini mwanamke. Kuna wanawake pia they do those things. Pia. Kuasili wanaume, si ndio? Kwa hiyo when what we do ndio kama hapa sasa kama this kind of initiative to empower. Tuna empower women kwamba waelewe kwamba you have the right to own your own properties. Na mtu asikulazimisha otherwise. Hata ukiolewa. Na unaweza ukawa leo hujaolewa ukawa na properties zako. Na ukiolewa sheria inakuruhusu, unaweza ukasema sisi claim kama our own properties. Unajua kuna mwanaume anakuja kukuoa because you have something. Yeah. Akijua ile nyumba uliyojenga akija kukuoa. Kwa mfano mwenyewe I have a house. I'm not married, but I've built my own house. Wow. Lakini, a man might come to marry me because anajua, atakaa kwenye nyumba yangu na itakuwa ya kwetu. Ila when I get married, we'll have a contract. Kwamba this house, haihusiani na mimi na wewe. It's my house. Sawa? So, then mimi na wewe, let's start making our own. Na wewe ulichonacho wewe kama una magari 10. I don't want to have that. Let's start our own. Sawa? Kwa sababu unaweza kukuta mwingine anakuja for that purpose. Huyu ana magari matatu, mtu anakuja kabisa ndo leo anakambia ndo umeanza amekuingeja anakambia sasa kesho ile BMW naomba niwe naenda nayo kazini. No, like I'm giving him mifano. Japo mapenzi pia yapo lakini wanawake tunatumika sana. Kwa mfano angalia Citizenship Act. Sheria ya ndoa, I mean sheria ya uraia. Mwanamume akioa mtu wa nje, mwanamke wa nje anaweza akapata uraia bila shida hapa. Lakini wewe ukiolewa leo na mtu wa nje, yule mume wako wa nje kupata uraia Tanzania ni changamoto. Na kwa nini unajua watu wanasema wale wanaume wanaweza wakatumia wanawake kupata uraia. Kwa hiyo wanawake inaonekanaga we are easy to be used. Sawa? So, than men. Go protect your souls. Protect your own. Ndio maana ukipata kama na nini ni vizuri pia ukawashawishi, ukawapa elimu wengine. Protect what you have. And everything will be wonderful. Lakini ukisema kwamba ukae wewe unafanyaje, unafanya at the end this is what will happen to you. Utabaki unalia, unapata people get stressed, people commit suicide, people wanakuwa kuna mdada alikuwa mpaka anatembea hadi anakuja amesawa hadi viatu amegeuza because aliinvest a lot. Tena yeye ni mume wake lakini at the end she lost
so much. Even the kids. So protect what you have. Sheria ipo na sheria inaangalia ushahidi ulioweka mahakamani. That's what judges do. Hata ukiweza ukalia machozi na usisikike, na you are on the right side. Kwa baadaye kabla hatujafika kwenye mimba, kabla hatujafika kujifungua, protect the pregnancy before it gets out to be a child. How do you protect the pregnancy? Yes, like when you have a you are pregnant, Cindy, you know if you want a healthy baby, you know to eat well, to eat healthy, to need, then you can have a healthy child. Lakini if you don't protect your child, you are not going to have a healthy child. Sawa? Kwenye urithi kuna vitu vitatu. Huo ni ukatili. That's violence. Tunaelewana? Na yeye ndio maana anasema ni kwenye masuala ya mirathi is a whole lot of issues. Kwanza kuna mirathi ambazo zinakuwa zina will, mnajua will, wosia. Na kuna mirathi ambazo hazina will. Kuna dying intestate na dying testate. Sawa, mtu amekufa hajaacha urithi, which is the obvious case for every man people. Yaani wanaoacha urithi ni wachache. Mimi my daddy I told him aandike urithi and he was like Yeah, yani he just looked at me and I'm like fine, fine old man is fine. We are not going to talk about this again. Tuko pamoja? Yeah, lakini it's a good thing. It's a very good initiative. It's protection. Haya. Kuna wale wanaofariki bila kuacha urithi. They just die. And you can mtapambana na hali zenu huko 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 duniani. Tuko pamoja? Umeona? Kwa hiyo unakuta vipi? Na kuna watu wanaoacha urithi pia unapingwa. Ndio maana nakwambia it's a lot of process. Kwa mfano mara nyingi urithi mtu kiacha wosia, unatakiwa uache wosia na msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi anatakiwa kuhusika na kugawa zile mali, kama kuna madeni ya marehemu kulipa, kama kuna kudai, yani anapewa hicho kibali na mahakama. Kwa mtu mwingine yote haruhusiwi paka msimamizi wa mirathi. Kama hamna wosia, ina maana mnakaa kikao cha ukoo baada ya msiba, mnateua nyie msimamizi wa nani wa mirathi. Kwa anaenda na kile kikao cha barua ya ukoo kwenda mahakamani kuomba kupewa kibali cha kuwa msimamizi wa nini wa mirathi, na majukumu yake ni yale ile kama ambako kumeacha wosia. Sawa? Lakini then we come to three things. Unapokuwa unaenda mahakamani, then mirathi yako inakuwa determined kulingana na way ya maisha. If you are a Christian na ulikuwa unaishi kikristo, ki maana yake mirathi yako zitakuwa determined kwa sheria ya nchi au tutumega Indian Succession Act. Tuko pamoja? Kama wewe ni Muislamu na maisha yako yalikuwa ya Kiislamu, way yako ya life ilikuwa ya Kiislamu, sheria zako zitagawanyika Kiislamu. Na Kiislamu sheria mali zinagawanyika, kuna kabisa wameorodhesha huko kwenye Qur'ani, nasikia kuna moja ya nne, sijui atapewa mtoto wa kiume, mtoto wa kike sijui, wa kike yume sijui ndo nusu, mtoto wa kike sijui tatu ya nne, yani kijisehemu. Tuko pamoja? Mtagawiwa. Ushikuta baba ukute wao ukoo hawana tamaa ya mali. And then kuna mila, sheria za kimila, which ndo tunazipinga kabisa, zile ndo mbaya zaidi. Mtoto wa kike hata ardhi huwezi kumiliki. Unaambiwa tutumia, ukiolewa achana na ardhi kwa sababu hataki utoke na mali zetu kapeleke kwa mumeo. Ukiwa umeolewa una watoto, kuna watoto hurithi. Ondoka mama, ukuzaa utuletea matunda mama, nenda salama. Kama una watoto utakaa pale pale kwenye nyumba ukitumia mali za, unaambiwa zile ni mali za watoto. Ukiolewa unaacha kila kitu, unaondoka na watoto wa wenyewe. You understand? This is one of the most discriminative laws we are trying to fight against. Sawa? Kwa huo ni ukatili, na wanawake wengi sana wanakuwa affected. Mke akifariki leo, kwa mfano mimi am married for example, and then nikafariki I have my properties. Sidhani kama kuna ndugu yangu atakuja anaanza kumwambia mume wangu, kwanza anaingiaje kwenye hiyo nyumba? Kwamba mali za mtoto wetu hizi. Kama za jina lako. Hata kama, kwa sababu ina presumiwa moja kwa moja kwamba mwanaume ndio mmiliki. Mm, yes. Jamii yetu bado inaamini hivyo. Lakini leo mume akifa, yani ile siku msiba haujaisha, watu wameshaanza kuanza kuulizia. Hivi baada ya hii nyumba kulikuwa na nyumba nyingine tulisikia marehemu anazo. Hata kama kuna wosia. Yes, na hata kama kuna wosia umeandikwa, watasema tu kwanza wanaanza kukupa kesi nzito, ulimuua. Unaelewa, ili wakutoe kwenye leli. And then baada ya hapo you lose everything. You lose all your effort, the family you have been building together and all that. Lakini kuna familia people they are lucky, they don't even ask, ndugu hata waulizi mali hizo zimeachaje, you just keep on.
Tuko pamoja? Kwa most of the challenge kwenye economic na tuna prolong the session, lakini we will be learning the, I hope we can learn these other things in detail. Nje ya nje kidogo ya hizi na haki na nini, yani nataka nilete kwenye biashara kwa sababu sisi ni kufanya biashara. Yes, I know. Kama mimi naweza kuwa na wazo langu la kibiashara halafu sina pesa labda ama rasilimali ambazo zinaweza kukuza biashara yangu, nikakutana na big bosses kwamba naenda kutoa idea yangu ama kupitch idea yangu, na kwa bahati nzuri wakasema idea yako tumeipenda, sawa, si ndio? Tutachukua, tunaifanyia kazi ni, lakini wewe labda tutakupa kiasi fulani cha pesa 10% or probably. Achana na hiyo 10% kwamba labda kwa sababu idea yako ni nzuri, maybe we pay maybe 30 million, you know, pay iko kwenye pesa. Wazo ni la kwangu mimi, and I know kwamba hili wazo likienda kutumika lita generate a lot of 30 million. How nyie kama mawakili ama kama kulikuwa na mawakili ambao wanasaidia biashara, mnamsaidiaje huyu mtoto wa kike au mwanamke kuhakikisha kwamba anapata zile haki zake ambazo anaweza msingi? Maanake naweza nikawa nimeenda kuongea nao, lakini mimi mwenyewe pia sijui natakiwa nipate nini katika hili. Nikaambiwa 30 million is here, nikasema okay, yeah, I got this. Yes. Kumbe they are making billions out of your idea. Billions of money. Sasa sheria hapo inaongeleaje kuhusu mnamsaidiaje mwanamke ama mtoto wa kike kujua haki zake, especially anapokuwa labda na wazo la kibiashara ambao anaweza akalitoa kwa wafanyabiashara labda ni wakubwa, kwa sababu hana rasilimali aweze kupata ile haki yake ambayo ni ya msingi. Okay, swali lako ni zuri sana, especially ndio. Okay. Yeah, for any idea that you have before you pitch it, you have first to document it. Afu kingine unaenda kulifanyia registration, kama unavyoenda kufanyia registration ya kampuni yako, pia mawazo yako yanafanyia registration and you pay for it. So hata unapoenda kwa wafadhili to pitch your idea, wanaruhusiwa kulielewa wazo lako na mkawa na agreement contract. Kama utawapa idea wakulipa ile 30 million, ukiaccept unakuwa na contract, au utakata ile 30 million ila uingie into agreement kwamba let we work, and then kadri idea yangu inakuwa inatoa matunda is amount to be paying me, unaona, na yeye pia ina contract. Lakini ukienda kwa investors before registering your idea, umeenda kufanya registration, wakiichukua there's no way you're going to claim and there's no way you're going to pay. Yes, so you just have to release it first. Yes. After registering it, yani hata ukimkuta mtu ametumia kwa the advantage, unafuata hiyo, you have used my idea, these are my contract, these are my what my documents, zimesainiwa na lawyer, so you're going to pay me. Umetumia idea yangu bila bidhaa yangu, you're supposed to pay me. Yeah, that's it. Yes, alichokisema dada is true, lakini most of the things ambayo vinakuwa vinatokea, ignorance ina changamoto sana, na pia once you need something na mtu akakupa moja kwa moja, you see you have made this. Kwa mfano mimi, I wrote a book, nilikuwa nimeandika kitabu, and then when I was trying to get some printing house to print my book, wakanipa hiyo kwamba we are going to print your book, tuta advertise kila kitu, lakini utapata 10% out of kila kitabu kinacho, ina maana wakiuza kitabu 5000 mimi nitapata 10% ya kila kitabu kinachouzwa, hata kama ni miaka 50 ijayo. Lakini mimi kwangu it was not a good deal. I wrote the book, that book for 3 years, it's still sucking in my computer mpaka leo. I cannot until I get a good deal. Lakini who understand that? Nani anayejua? Yani sio wote wanaojua. Na mtu akisikia 30 million anaona yeah, this is the deal. Lakini 30 million is nothing for your idea that you have sold to people. Kuna watu wanatengeneza hizo startups and they make a lot of money. You can see Uber, you can see Sijui Taxify, you can see Sijui Airbnb, you can see Jumia Food. Those were ideas. People are making money out of it. Lakini mtu anaitengeneza idea, they sell ideas and they make a lot of money. Unaelewa? And then people ndo wanatumia, wanasema okay, I can use your idea to make money. Wanalipwa and they still paid percentage every year kama benefit ya kampuni. Kwa kuna hiyo startups ideas watu wana develop. So ukienda unampa tu without, ndio maana ukiwa na idea kama hiyo, make sure kwanza you understand the odds, kila kitu kinacho nani around and what you want to achieve. Ndio maana ni vizuri sana kuwa very visionary. Unataka kuachieve nini, what is your goal?
na nani umfate kuweza kukusaidia, because pia unaweza kumfuata mtu kumbe you also selling your idea. Unashangaa unakuja kupeleka, mbona hapa ilishaletwa bwana, and then all the time you are hard work and all that. Kwa chama kwanza ni kujua at least a little bit ya kisheria, the legal implication of what you want to do, na kawaida na kufuata watu ambao they have done that, it helps. Lakini kwa mimi personally sijawahi kupokea kesi ya that kind. Nishatupokea kesi za ajira, mtu amefanywa hivyo, amefanya hivi, aliambiwa hivi, lakini hiyo ya idea sijawahi. Lakini that's what I can tell. Unaenda kuregister kama alivyokuambia dada, lakini kingine make sure you have a legal advisor. For anybody kama if you have if mna wanasheria wa kuwashauri, it's a good thing. For anybody ambaye hauna, I'm available for free. I won't charge you anything. Yes. Sawa. I don't charge women. I don't. Kwa hiyo if you have, nitaacha namba. If una, it's a good thing. If hauna, just consult me. I'll give you legal consultation for free. Yeah, I'm not sure. Sawa. Dada ulikuwa subiri kwanza, liko nje au dada ulikuwa unataka kujazia pale au liko nje na wewe ili tumpe huruma nafasi? No, kuhusu lawyers, to be honest, mimi kwangu wa pambo ni thank you very much for this. Because most of many lawyers that I've met with, yani for women it's hard to get, unakuta na bunch of people to attend. So for the men who are free, who I get, yani unaishia kutongozwa. Unaona, akiona unamkataa anakuwekea bei iko pale, yani kwamba ni hapo utoboi. So mimi kwangu asante sana ndugu mwenye sema. Usijali kabisa. Yani feel free kabisa. Yeah. Japo I'm busy, lakini I can accommodate you. Yes, I can accommodate you. Ku accommodate ita accommodate. Yeah, hey, huruma. Salamu labda uko na mume. Mmeja watoto wawili. Umetengana ila una nyumba ambayo haijalipwa. Kwa hiyo mwanamke ndio kuumiza ile jina lako. Sasa umetengana lakini hata kupea nyumba mgawane. Watoto wachue yeye. Ndio hicho nilichokuwa nakisema. Kuwa nyumba kuwa kwenye jina lako is always not an issue if once you are married. Kama hiyo nyumba uliipata kabla hujaolewa, ni muhimu zaidi ukai separate kwenye matrimonial properties. Mali yote ikisha kuwa mali ya ndoa, it means mkigachana ni mali ya kugawanishwa wote. Hata kama ina jina lako. Kwa sababu hata wale wanaenda kuomba hadi urithi wanagawana, mali zinakuwa zile majina ya wanaume na wanagawiwa nusu, inauzwa. Tuko pamoja. Hata kama ina jina lako, kama uliipata kipindi mmeoana kabla mjaoana, hiyo ni mali ya ndoa. Kama ulipata kabla mjaoana, ulitakiwa udeclare before kwamba this is not a matrimonial property. Kama ulisahau kudeclare inakuwa matrimonial property. Kama niko kwenye ndoa na nimeipata mwenyewe, hiyo ni mali ya ndoa. Ni mali ya ndoa. Yes. Ni mali ya ndoa. Mali ya ndoa inahesabiwa kuanzia muda you got married. The properties you acquired once you got married. Hizo ni mali za ndoa. Wewe nikupe mfano. Sasa sijaolewa. Mimi na shida ni wa kwangu, si ndiyo? Eh? Mimi nikilaza kwa kishana ni mama anaolewa na ameniwa. Kama hajui sasa, that's another thing. Inategemea na kocha, lakini ni hivi. Wewe leo umepata una mali yako, una gari tuchukulie, let's just give that move, una gari, yeah. Hujaolewa, yes. That gari is yours, yeah. Umeolewa leo na Juma, huja declare kwamba hii BMW yangu sio ya ndoa, ni ya kwangu mimi, inakuwa taken as matrimonial property. Unatakiwa udeclare. It's a legal process. It's a legal process. Sio, it's a legal process. Lakini pia yeah. Kuna dada hapo. Mimi na swali hapo. Kuna kitu nguo nasikia kinaitwa prenup agreement. Is it the same thing ambayo unazungumzia hapa ama ni separate? Is it not true to ask for prenup kwa sababu nasikia kwamba kwenye prenup na nitaka sasa kama tukiachana mali zako zinakuwa za kwako na kwangu zinakuwa kwako. Yaani ndo nakwambia, sikia nikwambia, siku hizi divorce is inevitable.
divorce is inevitable. Kwa vile tumekuwa tunafundisha hata interfaith wa Kristo ambao ndoa ni for lifetime, tumekuwa tukiwashirikisha kwamba tumekuwa tukiwafundisha kwamba sasa hivi inabidi wao wajitahidi pia kuweza kulilizi hizi ndoa. Kwa sababu huwa unafungwa na kifungo, unapigwa, unakuta mnasikia wanawake wanauawa kwenye ndoa because of domestic violence. Wanakufa. Lakini ni kwa sababu ame hold on kwamba hii ni ndoa ya a lifetime. Lakini even the Bible has said divorce is allowed. Imeongelea divorce is allowed. Agano la kale pia nilikuwa nasoma sijui. Lakini ninachomaanisha ni kwamba kuna vitu vinavyokwamisha sana vinavyochangia sana ukatili pia kwa wanawake. Religion is one of it. Yes. Kwa sababu religion inavyomportray mwanamke, you are supposed kuwa mvumilivu. Unatakiwa kuna nini? Ngoja mimi niwape mfano mmoja of a young girl like you. She's a lady I'm assisting. Anatokea Shinyanga na ni mtu wa Msoma. She got married when she was 12. Ooh. Yeah. Na at 17 years she killed her husband. No, 19 she killed her husband. Wow. Her husband was very violent. Yani paka ilifikia tu anachukua pasi anambandika kwenye mwili. She had makovu everywhere and she's in Shinyanga. Tuko pamoja? Lakini wakati anafanya self defense and hakutaka, lakini alimuua mumewe. Kwa yuko gerezani for murder. Lakini she had gone to her mother countless times. Mama, mimi ndoa yangu nateseka. Mama anamwambia vumilia. The same mom za leo hawezi atakwenda kumuona mwanae jela. She is also blaming the woman, the daughter, kwa kuwa so yeah, violent until she murdered their husband. Kwa namwambia mimi I'm fighting to get you out. She's like, no, don't bother. This is the only safe place for me. Nikitoka huko nitaenda kwa nani? Sasa hivi she's 23. Yeah, she's 23. She's very young. So ndo hizo changamoto ninazokuwa naongelea kuhusu equality and equity. Madam, sorry, lakini she was 19. Sasa hivi hatuangalii baba. Sheria inasema 7 years, lakini na sasa hivi priority ni best interest of the child. Kwa mzazi yupi hata mtoto ataishi vizuri. Zamani sheria iliwekwa kwamba mtoto aende kwa baba kwa sababu baba alikuwa anaaminika ndio anaweza akatoa matunzo. Baada ya miaka 7 mtoto aende kwa baba kwa sababu aliaminika anaweza akatoa matunzo, akafanya kila kitu. Lakini sasa hivi tunaangalia best interest of the child rule, kwamba mtoto ataishi vizuri kwa kuzingatia haki zake akiwa wapi. Tuko pamoja? Kwa mfano wengine unakuta anasema mnamsikia kesi ya Pfizer. Pfizer simlisikia. Wakati wanagombania Sasha. Paka media ilisimama kwamba hata kama anavaa viminya haimaanishi she's not a good mother. Pfizer is a great mother. Lakini jinsi anavyoe kujipotea kwenye jamii watu wanasema hawezi kula, lakini Pfizer you cannot tell anything about your kids. Tuko pamoja. Call that reason ya kustand. Umeona? Lakini unakuta kuna mama yeye hata she doesn't care about the kid. Mtoto ameshakuwa katika hatari nyingi akiwa na mama yake. If you present that in court, mama ananyang'anya mtoto. Hata kama ana mwezi. Yes, au anakuwa chini ya uangalizi zaidi ya ustawi wa jamii, unakuwa tunakaa kuna ile haki yote anasubiri watu afikishe na ni aweze kuondoka. Kwa sababu tunachoangalia ni best interest of the child. Sawa? Tulikuwa tunaangalia prenup. Kwetu kwa nchi yetu ya Tanzania we don't have those laws the prenup agreements. Isio kitu ambacho tunakifanya. Na kwetu sisi kwa nchi za wenzetu isiye law. Lakini mara nyingi they do wale matajiri, those big people. Umeona? In order to protect their properties. Kesi moja ya tajiri mmoja pia yuko ni no si wapi mke wake alimfumania. Kwa hiyo mume anambembeleza kwa sababu anajua mke akichukua divorce yule anashuka kwenye leti kutoka ya tatu aliyoko paka 20 ya matajiri duniani kwa sababu the wife is gonna akichukua ile percentage. You understand? Ndio maana kule unavosikia watu wana respect ndoa zao, they have so many to lose. Umeona? Kwa hiyo kwenye prenup sasa, kwa mfano Trump yeye mke wake wa kwanza aliondoka na mali nyingi. Kwa hiyo kurudi back in track ilimpa changamoto. Ndio akawaka. Kwa hiyo mke wa pili alisaini prenup. Na prenup agreement ni makubaliano. Sio kwamba prenup agreement ni kwamba yote iko sawa kwa wote. Kuna mwingine anakuambia mali hizi nilizozipata hazitakuhusu tukiachana, zitakuhusu ambazo tunazo. I have a friend kaolewa na mzungu. Mume wake ni Mfaransa, they signed a prenup agreement.
kwa sababu ana watoto wakubwa tu watatu, kwa zile mali alizomkuta nazo hana right nazo, ila yeye anaruhusiwa kudevelop any mali after the marriage. Kwa hiyo kuna wengine kabisa anaambia ni wewe utakula, utatembelea limousine, utaishi hivi, lakini once tukiachana you live with your bag and the designer things you have, lakini you won't have any property whatsoever. Umeona? Kwa hiyo depends. Hivi sasa kwa kama hapo, kama mfano umeolewa, umeshaolewa, ujasiriamali ukuta kwenye ndoa, si ndio? Na kuna mtaji, mumeo akupa mtaji, ukaanza biashara, ukaenda juu, labda tuseme kama wa tuseme mfano ukafanikiwa, ukawa bibi ujasiriamali, ina maana mkiachana kuna sehemu yake kwenye biashara yako. Exactly. Yeah. No and yes. Wakati anakupa hizo pesa, what was the argument? The man always, she's always an argument. Ali kusupport, that's your business. That's your business. He supported you, lakini kama alikupa kama investor, it means there is an agreement kwamba I invested in this. Kama hatuja agreement. That's your business. You're saying chochote, but he just says like, maybe I'm investing in your business, but you're not renting anything. Then later, my business grows up, inakuwa kubwa kabisa, alafu atasema na yeye na kitu mwenzio. Tuelewe pia kama nimesema, you are married, that's a matrimonial property. Ndio maana you have, ndio maana ukiolewa kama unataka kitu kiwe separate na wewe, make sure you have that agreement. Like yes, ndio sawa, maelewano ni wewe unapawa vipi dhidi ya mumeo. Usipokuwa na agreement ukakaa kile ukashumu hii ni ya kwangu, mahakama inaichukulia hiyo ni matrimonial property. Sasa ndio unamwambia pale, ndio unamwambia kwa pale. Huwezi kufanya kisirisiri. Kwenda hasa ukifanya kisirisiri ukifa, nani atakayekuwa anajua? No, no. Guys, ngoja niwaambie ni kitu. Just be safe kwenye jicho la sheria. Have agreements. Be confident. Kama that's what you want, hakuna mtu anayekulazimisha. Have agreements. Yaani mali unazozipata ukiwa kwenye ndoa, they are considered matrimonial. Inatambua ndoa zote za serikali, kanisani, msikitini. Cheti cha ndoa ni kimoja Tanzania. Hakunaga cheti, sio unasema siku na cheti cha Kiislamu. Kwanza ndoa aina ya ndoa ni ndoa mbili. Ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Those are the aina ya ndoa. Hizo ndoa ya Kiislamu, ndoa ya Kristo, hizo ni jinsi ya ufungaji ndoa. Tuko pamoja? Na cheti cha ndoa gani hiki? Sema tu nakuta kwa Waislamu ndo anatiki ndoa ya wake wengi, anatiki. Kuna wengine Waislamu ambao anataka mke mmoja hawajatiki. Umeona? Umeona? Kama ni kimila, cheti cha kimila pia hivyo inatikiwa. Wanatiki tu pale ni ndoa ya aina gani, imefungwa na nini. Lakini cheti huwa ni kimoja kwa wote. Umeona? Kwa hiyo zinatambulika zote. Tamani, sorry like. Nataka laji yangu. Kwa mfano, huyu wa Kiislamu akatiki yule mke mmoja, akataka kuwa mke wa pili baada ya harusi, na anaweza kwenda kushtaki. Kwamba kwa nini anasema? Hawezi. Thank you, thank you. Hawezi kwenda kushtaki. Na watu wengi sana Waislamu hawatiki ndoa ya mke mmoja. Hawatiki. Hawatiki ndoa ni ya mke mmoja. Kwa nini? Wengi ndoa za Kiislamu. Umetiki ndoa ya mke mmoja? Hawezi kushtaki kwa sababu dini yako inaruhusu kuwa na wake wengi. Lakini si tumetiki tayari. Wakati wao alikuwa ametiki hivyo ya uko serikali. Ametiki mke mmoja na mimi nimetiki mume mmoja. Na umetiki mume mmoja. Na wao. Okay guys. You can't sue kwa sababu wewe umefunga ndoa kwa njia ya Kiislamu ambayo inaruhusu wake wengi, hata kama ametiki. You can't sue. But the cheti contract kati yangu mimi na yeye is fine, lakini I would like if you sue tuweze kupata precedent. Nitafurahi kama utashtaki, in case ikitokea tutapata precedent, so that will set the law right. Yeah, I hope to get a case like that ili tuweze kupata precedent. Unajua precedent. Kuna vitu vingine kisheria havipo, havijawahi kutokea. Kwa hiyo ikitokea kesi inaleta nani? Stand. Ya kwamba law imekaaje. Kwa hiyo for that is you can't sue practically. Kwa sababu hata mimi ambaye imetikiwa ndoa ya mke mmoja na ni Kristo, ndio watu wana nyumba ndogo, do you sue? Yes. Kwa nini kanisani kabisa kufunga ndoa na mke mmoja? Yes, lakini hiyo kwa mfano sisi kuna zile aina nani? Sababu za kuachana. Kuna
nani, kuna kutelekezwa, kuna violence, kuna separation, kuna haya masala ya cheating, sijui nani, indecent madili gani hapo. Kwa hiyo unaweza uka hivyo, lakini sasa ndio hivyo paka una sheria ya cheating. Ipo waga wanaita ugoni, kwenye hasa nani sama kama ya mwanzo wanapelekaga. Unakuta mwanamume anamshtaki mwanamume wake, sisa ka, mke wake kamsaliti na analipwa fidia na mwanaume mwingine. You understand? Yani wewe simeolewa, ukachiti, ukamchiti mumeo. Ah, yeye ndo kachiti. Yeye kachiti, you can also sue for damages. Kuna mwanamke akalipa, afu mimi nikalipa. Ah, yeye analipaga mwanaume. Hiyo lakini ilivyokuwa imekuwa imekaa kimila zaidi, hasa kumprotect mwanaume. Yani ilikuwa imechukulia mwanamke ndo anaweza akacheat. No, men cheat. A lot. I know that. Kwa mfano kama sasa mwanaume. Oh, asali, eh? Kama mwanaume mfano wanataka kuachana, lakini kwenye kwa mfano wamekaa labda kwenye ndoa kwa miaka 30 labda yeah, do people do divorce each other? Kuna mtu kamwacha mtu niliona miladi ya yule miaka amekaa miaka 77 kisa she cheated wakati ndoa wa mwaka wa pili. Ndio mwaka pili you stay with her for 70. Yeah, amekuja kugundua wende wamekaa kwa 77 akasema mimi I'm divorcing her. So people divorce. So sasa nikaa na sema mfano mwanamke ame labda mwanaume alienda huko akaja kambi labda na ugonjwa akamwambia yule mwanamke. Mwanamke akamwambia sio sababu anapenda, baadaye mwanaume anamdivorce mwanamke. Hapa ni divorce, hamlipi the damages a lot of shit. Sawa, maradhi kama ukimwi ya? Yes. Hasa hiyo tunaingilia tena kwenye sheria ya ukimwi. Sheria, yes. Yes, we have sheria ya ukimwi ya mwaka 2008. Ambayo ina sehemu ina kuna intentional HIV transmission ambayo ni kosa la kila mtu. Wewe mwenyewe hata leo ukiwa na HIV ukatongozwa na disclose, sheria yetu inavyosema, japo guidelines zake hazijawa bado clear kwa sababu hazipo, lakini maana yake ndio hiyo kwamba unatakiwa disclose kwamba mimi jamani I'm positive, kwa hiyo ukitaka kuwa na mimi inshallah. Umeona, usipo disclose na akapata ugonjwa anaweza akakushtaki. Lakini hatujawa tulishapata kesi moja tu au mbili, lakini the, nyingine kwenye ndoa sasa ni changamoto kubwa, what you are raising Joyce, kwa sababu I've been also working in the HIV field and women. Nimeona unakuta mwanamume anaenda anapimwa, anakuta positive. Anatumia dawa kwa siri, anaenda kwa jirani, anatumia dawa kwa siri, hataki mke wake ajue. Na by then unakuta usikuta hata alikuwa mgodini, hajashiriki tendo la ndoa na mwanamke na he knows kwamba the wife is safe. Ila he doesn't want to release her. Kwa anamwambukiza makusudi. Pasipo hata kutumia kinga makusudi. Anamwambukiza. Kuna kesi moja nilikuwa nafanya issue Kahama. I have so many mifanos. Then one day nimeenda ofisi ya kata, nikakutana na mke na mume wamekuja wana mgogoro. Apparently, nikaja kufanya kasema no let me solve this issue. Tukakaa pale kusikiliza, mume alikutwa HIV positive. Kwa alivyokuta HIV positive, mke akaambiwa kwamba mke alikuwa negative. Akaambia basi kwa hiyo kwa sababu mke wako ni negative, inabidi mtumie condoms once you are having sex. Sababu we don't separate them. There is the ways which you cannot get infected. Kwa hiyo akakubaliana na mume akawa anatumia ARVs. Kwa sababu ukitumia ARVs vizuri to reach a time that you won't be able to infect people. Kwa hiyo yeye mume akawa anakerwa. So he was forcing kutoboa the condom when they are having intercourse ili amwambukize mke wake. Kwa mimi ananiambia sasa tuko kwenye na solve hiyo issue, naambia what why are you doing this? Anasema tuliapa bwana kwa shida na raha, kwa magonjwa na uzima. Umeona? Aliapa huyu, mimi hawezi kuniacha niume peke yangu yeye mzima. Unaelewa? Kwa hiyo ndo definition yake ya kiapo cha ndoa. Anashindwa kuelewa maana ya ugonjwa na uzima, maana yake ukiumwa asikuache, udhichi yule mke yupo. Udhichi najua angekuwa ni mwanamke ndo mwenye ukimwi, yule mwanaume angeondoka. Umeona the difference? Angemfukuza au angemwacha, kwa sababu tumeona kesi nyingi wanawake wanaachwa. Umeona? Anaachwa. Anaondoka, lakini yule mwanamke alistiki na mume wake. Akasema kwa sababu kuna hii alemi, let's do the arrangement. Me I'm comfortable. Lakini mwanaume akawa anafanya matukio kama haya. Tunaelewana? Kwa hiyo that issue you are raising is true. Na is ni kwa sababu mimi niliwahi kukutana naye, alikuja mama hospitali akiwa ana mume wake anaendesha magari makubwa. Sasa alipokuwa anaendesha magari makubwa, he is like
akirudi nyumbani anakuwa yani anakuwa kuna vitu anafanya ambavyo ni vya siri. Then yule mwanamke akaja kugundua kwamba yule mwanaume ana meza yake. Na yule mwanamke pale alikuwa mtoto mdogo na ningia mfika. Sasa ile hofu ya kuja kupima na kwamba sasa nikipima hapa nikakuta na mume wangu kule ana vituo kwa sababu anasema akifika ile ana kituo, akifika sasa ana kituo, akifika sasa ana kituo. Kwa hiyo ndio maana nimeuliza. Ndio kama nilivyosema kuna hiyo sheria ya ukimwi hii ambayo nilikuwa nasema ambayo kuna hiyo sheria ya ukimwi ambayo nimesema ambayo inasema hiyo transmission. Lakini guidelines zake hazipo, yani hawajai kutupa guidelines kwamba situation ipi ikitokea ndio mtu atasema amekuwa infected purposely. Tuko pamoja? Haijapokuwa tunakaa na zile assumption. Kwa hiyo anaweza akashtaki. Kama mume wake alijua na amekaa kwa siri. That's not right. Kwa ina maana ana uhakika nataka uondoka akaiacha ndoa yake sawa. Kuondoka sasa kwa HIV has never been a ground ya kuachana. Lakini kwenye sababu za kuachana pia kuna ugonjwa. Magonjwa. Kwa mfano mtu anaumwa magonjwa ambayo atamfanya ashinde kuperform tendo la ndoa au magonjwa ambayo ni STDs pia is one. She can, it's possible. Lakini that will be stigmatizing the person. Yeah. The HIV infected person. Haujasema unafanya kwa siri ama unataka kuniambukiza. Aseme. Lakini yule dada akapime, she's pregnant, she needs kupima. Tunajua anatakiwa kupima ili kujua kumprotect mtoto kama naye kashapata maambukizi. Ndio hivyo watu wanaogopa kwa sababu HIV has been very stigmatized. Naona sasa bora corona imekuja walau sasa watu wanaanza kuwa na nini corona. Hivi kwanza nimesalimiana na watu humu jamani. Naogopa corona. Niko safe. Yeah. Mimi nataka kuuliza swali. Mm. Kwa dunia kurudisha nyuma kidogo kasi mdoro mwongea kuhusu ndoa akasema kwamba kuna cheti kimoja cha ndoa ambacho kutoka na serikali na kwamba serikali ina recognize ndoa zaidi ya zote. Mhm. Ile ya kufunga kwa mkuu wa wilaya, tumefunga sisi kanisani, msikitini, popote pale. Sasa mimi nilikuwa na question. Hichi kitu nilikuwa nikisikia sana wakati na kuwa kwamba kwa mfano mtu ameenda kufunga ndoa au anaenda kufunga ndoa ya serikali, huwa wanaambiwa kwamba mkitoka hapa siku mkiweza mkafunge kwenye dini. Mm-hmm. So my question is kwamba is it true ama is it possible mtu akatoka kwenda kufunga ndoa ya kiserikali at the same time akaenda kumchukua mtu mwingine akafunga naye ndoa ya kidini? No. No. It's not allowed. Once umefunga ya kiserikali, it's ya kiserikali. Na kwa Wakristo wa kidini, hauruhusiwi kufunga ndoa nyingine if there is another marriage. Lazima upate divorce ndo ufunge. Kwa mfano unakuta mtu ameoa hapa da, ndoa yake ni ya mke mmoja na ni ya mume mmoja, anatoka anahamia Iringa anaenda kuchumbia anaoa. Hata kama ataoa kwa ndoa ya Kiislamu au ya Kristo, lakini original marriage yake ndio inao stand. Kwa ile ndoa ya pili inakuwa ni null and void. Inachukuliwa kama haijawahi kutokea. Kwa hiyo unakuwa hujaolewa hata kama inachukuliwa kama haijawahi kutokea. Ukija mke mkubwa akija kuprove kwamba mimi niliolewa tulivi na hivi na haijawahi kuwa divorced anywhere, wewe ndoa yako ya pili inakuwa sio ndoa. Inachukuliwa kama haikuwahi kutokea kabisa kabisa. Hata kama ni ya kanisani. Ya kwake ni ya kanisani. Yes. As long as ni ndoa ya mke mmoja. Namtafuta mtu nilikuwa na hapo. Kuna kitu hapa ninakitafuta. Sasa kwa namna kama huyo mtu sebe hajaoa ama amezaliisha. Alafu akaja mtoto tena anakuja kudai inakuwaje sasa? Mhm. Yeye kwa huyo si ameoa. Ana familia kabisa. Ameenda kwa mimi na kuzalisha. Akifa wale kule anakuja kudai si natambulika mtoto anatambulika ila kwa hiyo. Kama nani? Samahani nilikuwa na appointment na mtu sasa. Sita na nusu. Mhm. Yaani kama hivyo, wewe unasema ndoa haitambuliki. Sasa ndo kama mfano yule kule alienda kufunga naye ndoa amezane watoto. Alafu akaja watoto hao wanakuwa sio ndoa. Yaani kuna ndoa, kuna ile ndoa ambayo inakuwa ni null and void. Yaani ndoa haijawahi kutokea. Kwa mfano ili ndoa ifanyike sasa. Kwa hiyo wana tunako wajibu. Watoto wanakuwa wametokea lakini hawachukuli kama watoto wa ndoa. Kwa sababu hiyo ndoa haipo. Ngoja nikupe mfano. Nikupe kwa mfano kwenye sheria kwenye hiyo masuala ya ndoa. Kuna ndoa ifungike, ndoa yetu sisi inatambulika ni ya mume na mke. Mhm. Wanaume na mwanamke, mwanaume anamuoa mwanamke. Tuko pamoja?
umri wa ndoa unajulikana. Japo unasema 14 na 15. Tuko pamoja kwa mtoto wa kike. Kwa sheria ambayo inasema japo kuna amri ya mahakama imetoka ya kurekebisha kupeleka 18. Tutashukuru kama sheria italiki. 15 mtu sio kuolewa. Yeah. Dada. Yes. Tanzania. Mm. Ulikuwa ujui? Toka lini? That's the Law of Marriage Act. Miaka 14 anaruhusiwa kuolewa kwa amri ya mahakama ikiona kwamba kuna haja ya olewe. Miaka 15 ni umri wa ndoa wa mtoto wa kike. 15? Yes, kwa ridhaa ya wazazi. Ndio maana sasa sheria ndio maana tukawa tunaipinga hiyo sheria kwa muda mrefu, na kila tukiipinga wanatuambia ni mila zinataka watoto waolewe wadogo, wengine wakatuambia siji wa Kristo wanataka watoto waweze kuolewa, na Waislamu wanataka watoto waolewe haraka ili kuwalinda dhidi ya kupata ujauzito wakiwa wadogo, mambo mengi mengi. Kwa ndo tuka kesi kapelekwa mahakamani, ndo mwaka jana tulishinda. Tumeshinda. Yes. Mahakama ikaamuru kwamba hiyo sheria ni discriminatory kwa sababu kwa mtoto wa kiume ni miaka 18. Okay. Hizo sheria mnazitangaza wapi? Mbona watu hawasikii? Mbona tii elimu tunatoa sana? Oh my God. Yani looking at you ndo na realize how we need to educate people. Yeah. Kwa sababu si yani I didn't know kwamba you don't know. Let me train me, train you. Yeah. Yeah, of course. We will. Yeah, kwa kuna so many laws. Kwa ndo mahakama imeipa serikali mwaka mmoja kurekebisha sheria ya ndoa. Tulikuwa tuna fight kuwa na age of marriage 18 for both girls and boys. Mwanaume ilikuwa ni 18. Na mwanamke 18. 10 na tunataka mwanamke nawe yeye 18. Yeye yani ndio inakuwa age of marriage, haimaanishi kwamba lazima uolewe ukifika 18. Manake unatakiwa uolewe kuanzia 18 mpaka 100 huko ukifika. Haimaanishi mnatakiwa muoane mkiwa na umri huu. Ah. Yaani wewe umri wa ndoa uwe ni 18 kwa wote. Kwa hiyo ukiamua kuoa miaka 90 ni wewe. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo sasa unapokuwa tuna kuna hivyo vipengele. Kwa hiyo sasa ikitokea umeolewa, yani kwa mfano kuna kesi ya mtu alibadilisha jinsi kutoka kuwa mwanaume akawa mwanamke. Akachumbiwa. Alivyochumbiwa anaenda kuolewa, mume akajua kwamba huyu hakuwa mwanamke and I wanted to marry a woman. Kwa hiyo ile ndoa ilikuwa made on deception. Kwa moja kwa moja that marriage was null and void. Hakukua na ndoa kwa sababu marriage is supposed to be for. Hiyo kesi ni ya Uingereza ya miaka mingi sana. Nimesahau jina. No, hiyo ni ya Uingereza. Tunaisemaga kwenye law. Nimesahau jina kwenye family law tulisoma. Nimesahau jina la case. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inakuwa ndoa inakuwa imechukuliwa kwamba haikuwahi kutokea kwa sababu ndoa haikuwa imezingatia vigezo. Na pia wafungashaji ndoa wanakuaga na vibali maalum. Hata huyo padri unayemuona, shehe unayemuona, si mtu wa kimila, wana vibali vya kufungisha. Kama kibali chake kimeisha na akakufungisha ndoa, tayari ndoa pia haipo, haitambuliki. Yes. Kwa mnatakiwa mnapoenda kufunga ndoa, hakikisha anayekufungisha ndoa ana kibali maalum. Maana mnaweza mkafika kule tayari mtu anasema eh hey, inshallah Mungu ni mwema, kumbe hakuna ndoa. Umeona? Na ukaluzi. Sawa? Kwa hiyo hakikisha hivyo vipengele, hakikisha the details. Sisi hatuwatambui wafungashi, watu wanafunga ndoa kuna misikitini, makanisani, vibali wanapewa kama misikiti wanapewa. Kwa hiyo unakuwa na kibali, kila wana kibali, sio anapewa vya mdagada gani mpaka kuuliza Rita. Yeah, wanapewa vibali hata padri, yani kwa sababu wanajua kama unafungisha ndoa ya kanisani, si mchungaji. Kwa hiyo una vibali. Wanapewaga kibali. Kuna hiyo nani kabisa ya kufungisha ndoa. Sio tu kila mtu anaweza kufungisha ndoa. Kwa hiyo hakikisha unavyoenda mnaambiwa sisi anatufungisha mchungaji huyu, fuatilia kujua ana kibali cha kufungisha ndoa. Ni elimu ambayo tunawapa sana watu. Kwa sababu kwa sababu wachungaji ni wengi. Wengi sana. Wengi mno. Lakini mimi najua mchungaji sana sana mtafikiri mchungaji hawezi kufungisha ndoa kama yeye hajapewa. Kibali cha kufungisha ndoa anapewa kama yeye. No. Mimi ndo nafu. I know, yani mimi sitaki kuingia huko kwenye dini, it's a very big thing. Lakini what I want you to know, kuna dini za ukweli na kuna dini za uongo. I just don't want to enter into people's faith. Umeona? Wewe unaamini hivyo, lakini kuna watu ambao hawajaoa na wanafungisha. Na hawana vibali. Yaani kutokoa is one thing na hawana vibali pia. Kwa mfano mapadri hawajaoa na wanafungisha. Lakini kwa sababu that's how the Catholicism is led. Lakini kuna watu kabisa anaanzisha kanisa lake, hajui hata all the utaratibu. Anajua nikishakuwa ni mchungaji I can do all the other stuff.
kwa hiyo inaleta inakuwa na mkanganyiko. Inakuwa na mkanganyiko. Nilikuwa nauliza kwa ile tendo ya kuja pia kurambasha haitambiki na serikali. Kama alichukua divorce, kama waliachana inatambulika. Ila kama hakupata divorce, it means ndoa ya kwanza ina side, lakini lazima walipata divorce. How is? Sorry, if a divorce is in form of documentation, makaratasi au kama zile taraka na kodi. Yes, kuna inaitwa divorce order. Inatoka. Yes, ambao na au hukumu inaandikwa kabisa. Unaweza toka kuna ile hukumu au kuna order, lakini kuna hukumu. Inatoka mahakamani kwamba hii ndoa imeshavunjika, imesha na nini. Na ili uvunje ndoa, naona tunaingia hadi kwenye ndoa. Jamani, au ndo masuala yanaathiri sana je? Okay, kwenye divorce kuna sababu, kama nilivyosema kuna sababu nyingi, lakini pia kuna vitu tunaviita kuna ndoa na kuna presumption of marriage. Presumption of marriage naita ni dhana ya ndoa. Yaani kwamba hamjafunga ndoa, mjaenda kanisani mkafunga ndoa, lakini mnaishi kama mke na mume. Ikishafika miaka miwili mnachukuliwa kama mmeoana, kama nyie ni wanandoa. 2 years. No, it's 2 years. It's 2 years. 6 months. Ni 2 years. No, it's 2 years. It's 2 years ndo mnakuwa presumed mmeolewa, ni wanandoa. Na hiyo presumption yenyewe sio tu kama mkishakaa miaka miwili tayari. Inatakiwa jamii iwachukulie nyie kama mme na mke. Kwa mfano unaweza kashangaa hata kadi ya harusi inakuja imeandikwa Mr. and Mrs. Hasani. Umeona? Hata kama hamjafunga, mnaelewa? Yaani nasema nataka niwape mfano. Yes, yani ya, lakini jamii iwachukulie kama nyie ni wanandoa. Hata kama hamjakaa mkafunga ndoa. Kwa divorce ya hivyo inakuwa ni tofauti na divorce ya watu waliofunga ndoa. Ile divorce hauachanishi, nyie mnafanya tu matrimonial property kwa sababu there was no marriage. It was just a presumption. Sawa? Kwa hamfile for divorce, mnafile for kutenganishwa na mali zinagawanyika. Kwa waliofunga ndoa sasa ndo mnafile for divorce. Kwa ndo pale mtafika na divorce wage nazingatia vitu vitatu. Divorce order ya kwamba hii ndoa imebreak, irreparable. Maana yake ni kwamba imeshavunjika, haiwezi kutengenezeka. Na ili mwapply for divorce amkurupuke tu kwenda mahakamani, lazima mfanye reconciliation na mprove kwamba reconciliation zimefail kwa sheria yetu. Kwa hiyo maana kuna sehemu ya watendaji sijui wakati wengine wanaenda sijui kwa mapadri kanisani wanasuluhishwa. Kwa hiyo unaaga wale kuikio nani, kuna ile marriage reconciliation boards wanajaza kabisa, wanaandika. Unakuta hata mkienda kusuluhisha kwa wakati anaandika kwamba tumewasuluhisha watu tarehe hii, lakini inaonekana usuluhishi umeshindikana. Ndio hiyo karatasi unaenda nayo wapi? Mahakamani, mnaomba divorce. Ndio hii ya, ndio hiyo sasa, ndio sheria yetu ilivyo na utaratibu wetu. Kwani na mimi naonaga ni unreasonable. Mimi nimeshaamua sitaki. Lakini kwenye usuluhishi wengi wanarudia naga. Okay. So nilikuwa nasema vitu vinavyovunjisha vitakavyo na nini ndoa. Moja, ili ndoa ikamilike lazima tendo la ndoa litokee. Lazima watu wote wawili mna uwezo wa kuperform tendo la ndoa. Ikionekana mmoja wenu hawezi, moja kwa moja ndoa ni ground ya divorce. Lakini sasa naomba nimalize kwanza, naweza nikajibu swali lako. Lakini sasa haya ni masuala ya ndani. Wewe ndio unajua mume wako hawezi kufanya tendo la ndoa. Sikiliza hapo wewe. Wewe ndio unayejua mume wako ana ugonjwa. Wewe ndio unayejua hivi na hivi, ni hivi ni vitu vya asili. Kwa wewe usipokuja ukakamu hapo kusema sisi hatujui, tutajua mambo maisha yanaenda vizuri. Kwa ndo maana ni vitu vya ndani. Kwa wewe hiyo ni ground ya divorce. Kama mume wako hawezi kuperform. Yaani sio kuperform, hawezi tendo la ndoa. Maana performance yani kutokuweza, they are two different things. Sawa? Utauliza. Kwa hiyo uta file for divorce
na madaktari wataprove kwamba huyu mtu hawezi as a man kufanya tendo la ndoa. Is it kwa sababu inabidi yule mwanaume mwenyewe akubali kwenda kuchunguzwa? No, once it's an order of the court, you don't have to say no. Mimi nakumbuka kwa yeye kesi yake mpaka wakaja kusolve, ilibidi mama wa yule mwanaume ndo aende akaseme, akasema mimi mwanangu namfahamu tangia kwa mdogo, yes anaishida. Ndio yani yule mama alipokubali kwenda kusema ndo waliweza kuachanisha ndoa. Yeah, yani walikuwa mahakamani. Yeye mahakamani? Yes, ndo anasema yeye lazima aseme kwa sababu analinda hadhi yake as a man. Lakini ndio hivyo madaktari mahakama inaandika oda. Kwa mfano kwa sababu ukiwa na case kuna issue ni ipi? Divorce imeletwa, issue ni zipi? Kwa sababu kwa mtu anayefanya divorce anaandika kwamba mume wangu hawezi kufanya hiki, si ndio? Mtu anayefanya divorce anaandika unataka nini? Nataka siji tugawane wa mali, nataka watoto nibaki nao, nataka nini? Kwa hiyo mnaitwa wote mahakamani session, mnaulizwa kwa issues mnakubaliana, kwa issues zenye mgogoro ni zipi? Mtu anasema mimi bwana naweza bwana. Kwa hiyo inawekwa kuwa issue ya nini? Ya mgogoro. Kuprove kwamba unaweza ni vipi? Manake yes, wanaandika oda, utaenda session hospitali na daktari analeta document kwamba huwezi. Lakini ukisema kweli mimi siwezi jamani, naomba tu mke wangu anisamee tuishi. Kuna wengine wanakubali na kwambia unaruhusiwa kwenda kokote unakotaka, nilindie tu heshima yangu. They live na wanawake wanakubali. Which I don't tell you to agree, it's a complicated arrangement. Lakini divorce has taken over. Okay, lakini ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui wewe ulikuwa ni muda gani na ilikuwa ni mahakama gani, lakini that's how it inatakiwa inafanyika. Inatokea labda kulikuwa na madaktari walikuwa wanafanya figisu. Lakini ndio vitu kama hivyo vinatokea. Hiyo ni ground kabisa kubwa sana kutoku perform sexual intercourse, ni ground kubwa sana ya kuachana. Aim wanajua wao walioiweka. Okay, kuna mtu alikuwa Ilikuwa na kuambia mtu labda umeona iko vizuri tu, lakini katika mfano basi sasa hivi kisukari. Kwa sababu mtafikiri labda Yeah, it's also a ground. Au wamepata ugonjwa wa akili. It's also a ground. Sasa ndio wewe hizo shida, lalau ubaki na conscience yako kwamba mimi nataka kuzivumilia hizi shida kama nilivyo hapa, ubaki. Kwa sababu sasa usije wewe ukikubali ukabaki ukavumilia halafu akapona, wewe ukapata shida asikuvumilie ukaanza kulalamika mbona nilikuvumilia. No, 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 kila mtu they have happiness is a choice. Yeah, kila mtu ana kiwango chake. Happiness is a choice. Kwa hiyo ukichagua uvumilie na shida, ni wewe umeamua. You are not forced by the law. Ni dini yako ndio inakwambia kama unatakiwa uvumilie, kwa sababu huwezi kujua pia utapata nini shida, lakini sheria iko clear. Na sisi hatuwezi kujua kama mmeo ana kisukari, mmeo ana ugonjwa wa akili. Wewe uta kama yani, hata kama tutajua mmeo ana ugonjwa wa akili, lakini kama hujamleta mahakamani kudai as a ground of divorce, you won't get the divorce. Kwa sisi hamna wapelelezi wanaangalia mmeo tunaona ana ugonjwa wa akili, mtaishi kweli? No. Mimi na swali kwa sikili kiapo cha ndoa. Je, kile ni sheria ndio ili draft kwamba lazima kila mtu aape kwamba katika shida la no ugonjwa au ni no? No. Kuna wengine wanaandika viapo vyao wenyewe. Yes. Unaandika, unaongea, una dakika 10 anatoa kiapo. It's not illegal. It's not illegal procedure. Yeah. Hata ile harusi kwenda na matalumbete, it's not illegal procedure. It's an arrangement of a person. Kuna wengine wanaamka asubuhi, me a friend of mine anakaa States asubuhi ananipigia simu jioni, I got married today morning. Yeah. Aliamka tu asubuhi, wametoka wakaenda wakaandikisha tu contract wakachukua hisi. Na mashahidi. Mashahidi ni lazima. Kisheria uwezi ukaenda kufunga ndoa bila lazima. Mmoja mmoja kila sehemu. Kwa hiyo it's possible, can you make your own vows? Okay, tulikuwa tu kwenye ukatili wa kiuchumi, umeleta mpaka divorce, mpaka ndoa. Haya. Ukatili aina ya nne ni ukatili wa kingono. Sexual violence, harassment, whatever. Lakini ukatili ambao unalileti kingono, unakufanya unakuwa uncomfortable sexually, au unakufanya unafanyiwa vitendo vya kingono. Kwa mfano alitoa mfano
mapenzi kinyume na maumbile, which is a very big issue kwa watu walioolewa sasa hivi, wanalalamika wanawake kwamba wanalazimishwa na wamezao mapenzi kinyume na maumbile. Lakini mnatakiwa mtambue sheria zetu hazitambui marital rape. Yes. Sheria yetu haitambui ubakaji kwenye ndoa. Sasa wewe mbona unikimpiga? Eh? Atasema mtaleta baba, atasema amebawatiwa munda. Aliyekulazimisha kinyume na maumbile? Yaani anatumisha kile kinyume. Unaweza kinyume na maumbile, sheria yetu si haitambui mapenzi kinyume na maumbile, sheria yetu. Yeah, it is true. Haitambui. Anasema hivyo amenilazimisha hivyo, mimi nikampa kipigo, nikampiga. Anakuja analalamika. Analalamika ndio umempiga. Ndio inabidi ndio inabidi wewe uprove kwamba ilikuwa ni hivi, kwa sababu issue mahakamani ni kuprove. Yeah, it is true. Basi tambulisha. Haitambui. Haitambui nini? Haitambui. Kuna exception. Kuna exception. Kwa mfano, ukiwa unaumwa na inaproviwa kwamba you are sick to the extent ya huwezi kuperform tendo la ndoa. Tuko pamoja? Unaruhusiwa asikulazimishe. Kuna some few exception. Lakini generally unatakiwa unapendaga umsema kwa sababu kuna mdada mmoja anausemaga, lakini that's not how I mean. I just want check kwamba generally ukiolewa au ukioa, sio kwamba ni wewe tu, hata yeye unatakiwa utoe tendo la ndoa wakati wowote, kwa muda wowote, sehemu yoyote, kwa njia yoyote. No, that's a joke. Huo ni utani bwana. Kuna mtu anapendaga kusema hayo maneno kuonesha jinsi gani sheria yetu inavyokataa malipo lepo inavyoaffect wanawake, kwa sababu wanaume wanaitumia baba. Lakini maana yake ni kwamba kuna sababu, yani unatakiwa utoe tendo la ndoa, ni haki ya mwenzio, ya haki ya yeye kwako na haki ya wewe kwake. Sawa. Kwa hiyo ndo maana tunasema kwamba wanawake wengi wanabaka. Unakuta mwanamke katoka kujifungua, mume anataka, anamlazimisha, anambaka, yani mambo kibao. Lakini sasa kwa sababu sheria haisemi kuhusu ubakaji kwenye ndoa, inakuwa ni changamoto. Inamkandamiza mwanamke, ndio inamkandamiza. Ndio tunapigania kubadilisha. Lakini tulichekwa sana tulipopeleka presentation for the first time. Haha, mnataka ndoa zivunjike nyinyi. Wanawake hao wanatunyanyasia tendo la ndoa, yani bila kutumia nguvu wao haupati. Sasa kama Wamasai, unajua wanawake wananyanyasika sana. Sio Wamasai tu, wanawake Tanzania nzima, dunia nzima wananyanyasika. Dunia nzima, yani trust me. Nimesema kuna indecent assault. Indecent assault si mnazijua? Yaani kwa mfano unapita sehemu, mtu anakugusa hapa, anakugusa hapa. Si una mshtaki, una ushahidi gani kwamba mtu amekugusa? Yeah, ushahidi hauna wa kuonesha kuguswa, lakini ukistaki mazingira pia anaweza yakaonesha. Sometimes hakimu, discretion ya hakimu inasaidiaga pia. Hivi wewe kwa mfano wale kali yako, mtu unapita dada. Najua au unakaa kwenye daladala, mtu anakuona pale, anaanza kujisogeza. Kesi zinatokeaga nyingi sana hizo, lakini huo ni kosa. Hata ile tukupita, unapita mtu anasema mashallah. Eh? Nini naona, naona guu guu tayari. That's ni harassment. Hata kukonyezwa. Jana tulikuwa na session nzuri sana pale Millennium Taz. I wish I had known you later. Mngekuja. Kwa tulikuwa na panelist, tulikuwa na Mheshimiwa Getunda Mwongela wa Beijing, tulikuwa na Dr. Helen Kijo Bisimba Lindalo, tulikuwa na nani, yule mwanaume anaitwa Deus Kibamba. Kwa tulikuwa tunachakata masuala na wanawake. Akasema kausa tena Dr. Helen, lakini hata kukonyeza mpaka mwenyewe atake kukonyeza. Kukonyeza tayari pia is a sexual kind of harassment. Wewe unakaa huko na huko kwenye session umekaa unajokea jitu, hata ukosetezi kila ukiliangalia. Mimi sijui kukonyeza, mbona anakonyezaga hivyo? Hivi. Umeona? Ya au unamwangalia mtu anaanza kulamba midomo tu. Analamba midomo, yeye anaonyesha jinsi gani anavyokutamani. Unakuwa very uncomfortable. Mimi jamani, niwaambie, niwape mfano wangu personal. Nilikuwa US mwaka jana. Nimekaa for like 5 months. Yaani maisha ya kule is different. People respect personal space. Mtu anakufuata kabisa, sema hey miss. Yeah, hi, can I have your number? Kimambia, no, thank you. It's fine. Anaondoka, he won't ask the second time. Huku sasa. Yani paka mtu kama lazima, hata ukimpa ya uongo, mbona sioni kama inaita? Umeona? Yani kama utaki kumpa namba, inabidi umpe. Yani paka mimi huku, ili kuepuka kukua harassed, kwa sababu ukimkatalia kwa mfano anaanza kukutukana. Kwa hiyo inabidi umpe namba. Sasa upambane naye kwenye simu. Akikupigia we nani? Kila siku mpaka atakata tamaa. Lakini kule, yani people respect your personal space kuliko unavyoweza kufikiria.
hakusumbui wala nini, akifika anakutukana. Yani lazima wanaume huko lazima afanye hiko kitu kuonesha kwamba no, na jana iliongelewa. In everywhere you have to understand, nobody owns a woman. Haumilikiwi na mtu yeyote. You own yourself. A man owns himself. Kwa usio kasika mtu anasema kwamba mimi wewe ule uko chini ya mamlaka yangu, wewe ni wa kwangu. Ni wa kwake, ni relation ya mapenzi, lakini you have your own rights ambao iko very different from his rights. Na jana hiyo imesema sana, imekuwa very insistent. Nobody owns me. I own myself. I have my own decisions that I can't quite respect it. Whether I'm married to you, I'm dating you, or I'm not involved with you. Kwa hiyo mwepikanike kwamba unakaa umealikwa, unaenda leo mkutano siji wapi, unampigia simu, baby kuna mkutano tena, na unaanza hadi kuambia hapana, najiandaa jinsi ya kuongea naye anielewe. Anaelewa you are working. Kitu ni changamoto, I understand ni changamoto, itasumbua sana kwa sababu tulivyokuwa tunakimbilia usawa wa kijinsia tulikuwa tunafikiria wanawake, tulisahau pia kwamba wanaume ambao tunaishi nao tunataka pia tu empower ku accept ni mabadiliko, which wengi they don't accept. Ndio maana ukiwa wewe unakikao unatakiwa uende cha kazi, amekuzuia kwa sababu zisizoeleka, usikuta tena anataka kukukomesha. Yeah. Umeona wewe ukienda unaonekana una kiburi, una jeuri, unaelewa, which ni kumuelimisha tu aweze kuelewa. So vitu kama hivyo, kwa utambue haumilikiwi na mtu. Ndio maana umekuja hapa, umefanyaje hivyo, kitu cha kwanza. Ukatili wa mwisho ni health violence, health related violence. Kiafya. Health related violence. Nimesema kimwili, kisaikolojia, kingono, kikuchumi, ya watano. Nilikuwa najua nahisi tumeacha mmoja hapo. Health related. Ya kiafya. Ambo is a new type. Lakini ina affect pia wanawake a lot. Unakuta mwanamke ana umwa si fistula, mwanamke au ana HIV kama hivyo tunavyosema, anakuwa stigmatized, au mwanamke ana yani magonjwa mengi ambayo wanawake wengi yanatu affect. Kwa ana anakuwa ananyanyaswa, anafanyaje kwa sababu ya ugonjwa anaoumwa. Tuko pamoja, ambao ni general. Kwa mfano hata ukimwi, wanaoteseka sana ni wanawake. Ndio utakuta ananyanyasika, anafanywaje, anafanywaje, lakini mwanaume unakuta it's not the same. Fistula, mnajua ugonjwa wa fistula? No. Au mnajua kansa ya shingo ya kizazi? Si ndio? Fistula mwanamke akiwa anapata complication wakati wa kujifungua, kwa mkojo unakuwa unatoka. Yeah, unatoka tu. Kwa hiyo unakuta wengine anatengwa kabisa, anafanywaje, anafanyaje, anasema kwa sababu ya nini, au unakuta mtu anaumwa magonjwa yanayohusiana na huko, ananyanyaswa kwa sababu tu ni mwanamke, which tunatakiwa tutambue maumbile yetu yako tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Utisi ni rahisi sana kukaa hivi, ni magonjwa ya kuambukiza ya ngono, ni rahisi sana kuliko mwanaume. Should understand that. Ha, kuna mtu anaswali kuhusu ukatili, aina zake, ni mifano, na tumechakata paka tumeenda. Niwaambie kitu, ndoa, yani ndoa kama ndoa tu is a very big huge topic. Yani tumeipita tu mbio mbio, lakini ni topic kubwa ambayo it could take the whole session tuliyoifanya. Umeona, uangalie ndoa, uangalie si masuala ya ndoa, uangalie si talaka, uangalie si manini, court nini, yani ni mambo mengi ambayo I think you need to understand at some point of time. Sawa, ni vitu ambavyo ni vizuri kuelewa as a woman na kuweza kujua how we stand with it. Naona muda mwisho utatupita. Haya. So, nilikuwa nataka tufanye like in groups, lakini kutokana na time I want person, kila mtu afanye, and then I will read from each of you. Tuna changamoto za changamoto zinazomkumba mwanamke. Sawa? Na yes, njia tatua kulingana changamoto. Mifano nilikuwa natoa mengi mingi. So changamoto. Nataka kila mtu wewe personally, kutokana na your experience katika maisha, kutokana na wewe mwenyewe binafsi, ni changamoto zipi zinazokuaffect wewe as a woman. So from there we'll know how to solve the challenges. Tumeelewana? Chukua kwenye karatasi yako, andika.
changamoto zipi zinazokukumba wewe kama mwanamke kwenye nyanja yote unayofanya, whether ni kwenye ujasiriamali, whether ni kwenye maisha ya kijamii, whether ni wakati ulikuwa unakuwa it might help another woman here, ulizokutana nazo wewe na ambazo unaona walikutana nazo wengine unawafahamu. Sawa? Hata kama unayo moja, that matters. Dakika ngapi tunapeana? 5? Dakika 5? Mbona mnafikiria? Inaonekana mmeishi maisha mazuri. Aya, dakika 5. Kamilisha. Okay, dada nani atanisaidia? Zainab atanisaidia kusanya. Kuna moja kaandika rejection. It's one of the challenges. Just rejection. Which is true. Tunakuwa rejected in so many things ambazo tunataka kuzifanya. Tunakuwa tunakatishwa tamaa kwenye vitu vingi. How do you deal with rejection? Sawa? Kwanza you should understand hiyo rejection unayoipata iko related how with you. Kama is a rejection ya mtu ambaye has no power over you, ignore it. Sawa? Kwa mfano tu wewe unataka kufanya kitu mtu anakuambia huwezi kufanya na huyo mtu hana power yote kwako. Reject it. I mean ignore it and focus on your dreams. Tuko pamoja? Kama huyo mtu ana power over you lakini anakurejea, kwa mfano umeenda kufanya kuomba kazi ukanyimwa, which you believe ulikuwa na sifa ya kupata, labda umeomba rushwa ya ngono umekataa kutoa ukakataliwa. Tuko pamoja? Then that's a system issue. Hiyo ni system issue ambayo tuna deal nayo. Ambayo tuna deal nayo. Lakini this is a legal issue, so report. Tuko pamoja? Report hii mtu aweze kuchukuliwa hatua kwa sababu ni kosa la kisheria kuomba rushwa ya aina yoyote ya kifedha au ya kingono. Kwa kama ni tatizo la kisheria, tatizo lolote ambalo you can get help, get that help. Lakini kama ni issue ya psychological, mtu is trying to put you down, reject that thing. Naswali. Ipi huko kuna kuomba rushwa ya ngono. How do you report it? Unaenda TAKUKURU. Unaenda TAKUKURU. Unasema mimi niliomba kazi sehemu fulani, nimeenda lakini nimenyimwa kazi, nimeambiwa paka nitembee na boss. Kwa wao moja kwa moja what they do, wana set a trap. Okay. Kwa sababu rushwa inakuwa ni mazungu. Au kuna mwingine unakuta kufuna, kuna kesi nilipata ya mwanafunzi wa chuo kimoja hapa. Acha Mwanza. Yeah, pia nilipokea kesi ya NIT, nilipokea kesi chuo kingine kipo hapa posta cha masala ya science na nisi kinataja ni mekisawa. No, sio CBE. Sio NIT, DIT. Kwa hiyo, unavo kuwa na hiyo issue, unakuta mwingine ana message kabisa, mwalimu anamtongoza. Usipokuja, yani mwalimu kabisa is so bold. Kama hiyo nilipata, yani kuna message, kuna hadi record leader alikuwa ana record mwenyewe. So sometimes we can get a trap to set the evidence, kwa sababu in court we need the evidence. Kwa record, make sure you engage him in text the person, engage him na squeeze hata ya engage him in text ili walau upate something to hold. Kwa sometimes pia wana set trap. Baada ya kuseti trap, labda mimi nimetongozwa tuseme labda na profesa. Yule mtu anaiwa. Ameenda huko, amefanya mambo yake, ametoka. Mimi mnaniprotect vipi? Yes, protection is hard. Najua watu wengi wanaogopa kwa hiyo, lakini siku zote haki inatafutwa kwa tabu sometimes. Ndio maana tunaomba sana watu yani kwa mfano kama hivyo kisheria unaweza ukaripoti kwamba your life is in iko hatarini na unayemhisi ni huyo kutokana na issue na hishu. Kwa hiyo mwenyewe akabaki kitakachomkuta joy, wewe utakuwa the first person wa kushtuka. Kwa hiyo moja kwa moja inamfanya ana back down. Na sometimes it's good to engage organization.
Like unazo kaje ni organization ukatoa taarifa kwa sababu sisi we are not scared. We are going to protect. Yani tunaza wewe mwenyewe akajua kwamba this thing I have messed in the wrong place. Kwa sababu sometimes unaweza kaenda pia kwa TAKUKURU, I'm not trying to say kwa sababu hiyo kesi ya yule mdada wa Mwanza ilisumbuka sana na ushahidi upo. Kumbe the guy alishafanya yake. Which sijui ni yapi, labda alikuwa na ndugu au nini, lakini they did not trust your story. Story yake haikuaminika kabisa. Kwa hiyo kuna hizo vitu. Kwa sometimes it's better don't fight this fight alone. Usiende tu mwenyewe unaenda polisi. Kwa mfano yule mdada wa DIT alikuwa peke yake andishi fail. Yaani tumekuja kumsaidia at the last minute lakini she had only given up. Alifikia ni kutishiwa hautomaliza. Yaani wote wakamwamini mwalimu. Na chuo wanga wanafanyaga hivyo. Yes. Kujiprotect chuo kama chuo. Kwa hiyo watu ukienda kushtaki. No, yani ya ndio hicho ninachokisema. Kwa hiyo it's not a fight ya mtu peke yako. It's a fight ya wengi. Ehe. Ndio reaction ya kwa mtu ambaye ana maumivu na kitu kwenye familia na mama baba kaka au nobody has the power over you like that. Tunachosema ni kwamba they at least they are holding something you yani yeah like they can decide things. Lakini you are the last person to decide things on your own. Kama we believe the right thing, mama anataka uwe daktari lakini you believe you can better be a pilot. Make mama understand me, I want to be a pilot. Kama utaki kuolewa lakini mama anaona kuolewa is the best thing for you. Try to make people make other people convince you to understand kwamba you don't want to get married, huo muda unataka kufocus on your dreams. Lakini cha muhimu siku zote stand for what you believe. Ukishafikisha miaka 18 tunaamini una maamuzi ambayo unaweza kuyaona. Ndio maana miaka 7, miaka 10 tunaweza kusema labda ameshawishiwa, amefanya, lakini miaka 18 una maamuzi ambayo unaweza kuyasimamia na unaona kwamba yako sawa. Cause got to avoid rejection. Na kukatisha tamaa. Jaribu katika njia yote kusolve. Sometimes watu wanajaribu kusolve peacefully, but at the end then peace inakuwa ngumu, mtu anaamua tu kudecide. Na at the end wanakujaga kuelewa mwishoni. Anasema kumbe ulikuwa sawa lakini ni kwa sababu ulistand. Sisi kama wajasiriamali mara nyingi watu wanapata changamoto. Mfano kama unakuwa na familia yako unapeleka kumani kwenye duka la mtu kwa sababu natafuta wateja. Kwa hiyo mtu anasema lete bidhaa yako. Kama nitauza baada ya muda wa wiki mbili ama wiki tatu nakupatia pesa yako ulete mzigo mwingine. Lakini ikatokea kwamba baada ya hizo siku mzigo ameshachukua na document invoice ninazo kwamba nimepeleka mzigo kiasi fulani lakini malipo sijalipa. Is there kwa mimi mwenyewe ndo nilienda pale. Kupeleka na hakuna agreement yoyote ambayo labda tulisign na kadhalika. Naweza kumshtaki huyo mtu kwamba amechukua bidhaa yangu na invoice ziko hapa na aliniahidi kwamba kwa mdomo kwamba alikupa local purchasing order. Hizi documentation kwa mfano unavotoa invoice kuna mtu anatakiwa akupe kwa mfano kama sisi tunapofanya kazi ofisini. Sijui jinsi ambavyo unafanya. Akisha provider akisha leta invoice kwamba hivi vitu hivi, sisi tunatakiwa tumpe LPO. Kwamba tunakubaliana na invoice yake na will pay. Umeona? Kwa mmoja kwa mmoja unapokuwa unafanya ili kuwa safe kwa sababu watu nishakutana na kesi ya mdada hivi akuga anauza mabegi. Paka alifikia hatua alibakwa na huyo mtu aliyokuwa anamuuzia mabegi akiwa anadai pesa yake. So jitahidi siku zote avoid these kind of arrangement. Let them pay you and you give them service. Lakini kama ndo arrangement ambayo inakufanya ufanye kazi yako vizuri, make sure they have you have an agreement. Au kama ninavyosema engage them hata kwenye message. Ile hela yangu utakuja kuchukua lini? Yaani hata ukifanya hivyo kwa sababu hiyo hiyo kesi ni ya kwangu mimi. Nakuelewa yani hata mwaka uliopita. Anakuahidi nitakulipa. So kuahidi anakuambia kwamba njoo Jumatatu. Kwa hiyo nilienda tena mpaka mwisho nikaona. Yes, you can sue. Kwa sababu you have evidence ya kwamba unamdai na ana claim. Yes. Na nimepeleka invoice na mimi nimebaki na copy yake. You can sue. Rafiki yangu yeye ndo amemaliziwa pesa nyingi tena kwa nguvu. Alienda pale akafanya vurugu.
Unaweza ukashtaki, unaweza ukashtaki. Na ukiwa mnyonge sana as a woman kwenye business utanyanyasika sana. So unaweza ukashtaki, lakini kabla ya kushtaki waandikie kwanza notice ya kwamba I'm intending to take you in court in 30 days if you don't pay pesa yangu. Yes, and then hiyo waga inasaidia mtu anakulipa kabla ya kuanza kuengage mahakama. Hiyo nini ambayo naandika, I just write. No, it's a legal document. Haigongi muhuli, it's just your signature. Yes. Na kama kuna wakili anayekuandalia document ana nani pale, yani mara nyingi inakuwa ni wakili labda anaandika kwamba hivi, lakini sometimes you can write wewe kama wewe unaandikiwa na mtu unaituma wewe kama wewe bila ku nani. Yeah. Yeah, kwa hiyo ita nani, kwa hiyo itamfanya yeye ndo aone kwamba anatakiwa kulipa. Kuna mtu nilishamwandikia mpaka nikampelekea, lakini hata yani they don't even care, kwa sababu wanaona wajasiriamali wadogo kaka, you have no power. Na kuna wengine wengi ambao wana, ndio maana there is courts of law. Kama anaona na kuzingua hivyo na umemwandikia na notes, notes inakuwa ni proof kwamba you are trying to solve that thing bila kufika mahakama, lakini mtu amedhalau, so you can take them to court. Kuna yandika nitoa copy na baki nayo. Yes, unavompelekea anavoipokea. Hapo si tunakuwa na kulipia na hizo gharama siku za kufungua kesi kulipa mwanasheria mahakamani. Yes. Yes. Mimi nakumbuka mimi kwa instance yangu hiyo nilienda mpaka hapo Salenda, nikaenda nikapewa hizo procedure, tukaandika ile karatasi ya kwenda kupeleka pale. Huyo askari akaniambia kwa sababu ila hapo ukiangalia sababu mimi nauza nafaka, sio faida kubwa sana, yani uanze kusema utafute mwanasheria utaingia gharama, wacha tu, yani hiyo uende mahakamani sijui mweje moja akifanye hii ya kwa mimi tunawasiliana naye tuende maskari pale, yani at least in specialize aweze kulipa. Lakini bado haikuwezekana, yani ile anatia huruma na hali, kwa sababu anaenda pia hawezi kumlazimisha, ni maskari. Na maskari hawezi kumlazimisha kwa sababu hiyo, yeah, is not a criminal offense. Maskari wanadili na criminal offenses and that is a civil matter. So kuengage na sheria zinakuwa gharama zaidi kwa sisi wajasiriamali. Yeah. Sasa tunafanyaje? Yeah, kwa sababu sisi tunategemea au... You can go for legal aid kama ukipata nani ya msaada wa kisheria. Yeah. Ofisi yetu wanatoa pia legal aid Kinondoni. Lakini sema hauwezi kupewa mwanasheria kwenda naye mahakamani. Wanakuangalia tu documents, unafile case, gharama za mahakama zinakuwa waived, au ulipiga gharama za mahakama kwa sababu inakuwa ni chini ya legal aid. Kwa unaenda unakunaenda mahakamani unarudisha feedback kwamba mahakamani tumeambiwa mpaka kesi inaisha na watu wanashindaga tu. Yes, najua sasa ndio hivyo. Sasa unajua kwa hiyo unapokuwa huendi unapokuwa ufuatili haki yako, na ndio maana wengine wengi zaidi mnaendelea kufanyiwa hivyo hivyo kwa sababu wanaona kama ni mchezo sasa. Oh, you have to change strategy kwamba nipe hela uchukue mzigo. Au kuba, yes. Yes. Na baada ya change strategy, nipe hela nikupe mzigo au ufanye hivyo. Kwa sababu hata ulipa kama mtu ameshaanza kuzungusha hivyo. Na anajua. Yeah. Okay, mwingine hapa kaandika kukataliwa, tumeexplain. Kutokueleweka, which is true sometime. Unaona wewe unakuwa unajua unafanya kujipatia tu kipato, lakini mtu anaelewa vitu vingine, which inakuwa very confusing kwako, lakini that also goes to psychological torture. It's you to stand for what you believe on. Magonjwa, udhaifu wa mwili, haya magonjwa si tatizo la kila mtu jamani, si ndio? Kama corona sikiji inatukuta wote, nenda hospitali kama una magonjwa. Kulazimisha kufanya wanavyotaka wao, wazazi au ndugu au mume au nini, jaribu kuwaelewesha. Ukiona hawaelewi, focus on wewe ulichoona kwamba is right for you. Kukosa pesa ndiyo maskini, sawa, hiyo ni changamoto kubwa sana hasa kwa wajasiriamali, lakini kuna mikopo midogo midogo inatolewa halmashauri zetu, kuna mikopo inatolewa kwenye vyama, kuna mikopo inatolewa pia kijasiriamali na mashirika mbalimbali. Jitahidini pia muweze kuziaccess hizo nafasi. Kutokujikubali na kutokujiamini, ya hilo ni tatizo binafsi. Jamani, be confident. Beautifully confident. You can be whatever you want to be. You can do anything you focus your mind to.
Yaani mtu asije akakwambia huwezi, unaweza sana. Kwa sababu hata ambao tulikuwa tunawaza hawawezi, wameweza. Sawa? Na wanawake tunakatisha tamaa sana, hatuwezi lakini tunaweza. Angalia, ukiona unakwama, angalia wanawake wanaokuinspire. And then tell yourself I'm going to be the next that person. Tuko pamoja? Yep. Haya. Kutokusikilizwa. Oh, Bixby, keep cool. Kutokusikilizwa is true, yani ukiongea unaonekana kama mwanamke. Mimi nishawahi kwenda sehemu nafundisha hivi wazee, nikashangaa naitwa na mwenyekiti wa kijiji, kama hivyo kwa ofisi niko na wanaume ananinongoneza. Nikamwambia kwa nini? Hawezi kabisa kukuelewa. Yaani tena wewe kibinti kidogo afu mwanamke ndo kabisa hapa tuna hatutafanya chochote. Kwa hiyo nayo ni changamoto, hata sisi natukuta. Ni tatizo la mfumo, nabidi tulifanyie kazi. Kutokupewa kipaumbele ndio hiyo hiyo kama kutokusikilizwa. Unaonekana yani wewe ni mtu wa mwisho. Ni wa kuamliwa, wa kupangiwa, wa kufanyiwa. Kuonekana dhaifu kwamba uwezi, ya tumetoka kuielezea hapo. Jamani unaweza. Me I'm telling you unaweza. Kwa sababu na mimi nilipata watu wa kuniambia na nimeona ninaweza. Kuliko hata yale ambao walikuwa wananiambia nimeenda mbali zaidi to what they thought I could do. Sawa? Mwingine kusimama kwenye halaiki ya watu hususan mbele ya wanaume, hii inatokana na maadili I've been raised with. Yeah, kama mfano ndio toa. Na hiyo inamfanya mwanamke anakuwa mnyonge tangu mwanzo. Wanaume wakija, toa wewe unakaa hapa. Si ukifanya hivi na hivi, yani wewe unatakiwa uwe tu ni sehemu yako, the down place. Kwa moja kwa moja unakuwa nayo. Unavyokuwa na keketo ukiwa mdogo unakuwa ukiwa mnyonge hivyo hivyo. Unavyolewa ukiwa mdogo unakuwa ukiwa mnyonge hivyo. Unavyokuwa unafanywa violence ukiwa mdogo unakuwa ukiwa hivyo. Kwa hiyo inakuja ile system, mfumo unatuathiri hata tukiwa dawa old age. Tuona kwamba kweli we can't. Kwa hiyo jitahidi ublack hizo barriers. You can stand and talk hata kama wekawa wanaume milioni kumi or billions. If you have an opportunity, just stand there and show them what you got. Sawa? Tuko pamoja. Yaani tena unaweza kuwa una point nzuri kuliko hata wanaume bilioni 10 wanaokusikiliza mpaka wakasema wow. Na don't mimi amaga kitu ninakichukia. Kama wewe jamani, yani yeye huyo rubani nakwambia. Amen, yani mwanamke rubani. Unaona hivyo vya wanaume? No, there's nothing cha wanaume. I'm a rubani because I can. Nimesoma, nimekuwa rubani. Tuko pamoja? Nimekuwa a very good business woman kwa sababu kuna wanaume hawapo ambao hawezi, lakini sijao kwa sababu nataka niwaambie wanaume kwamba hamwezi. Mimi nataka kuwa mfanyabiashara, nimekuwa. Kwa hiyo usianze kuanza kunidabu kwamba wewe mwanamke mfanyabiashara, si mwanamke mwanasiasa. No, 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 no. Hiyo nayo inatuwekea hiyo inequality. Yaani kuonekana kama vile those, yani kuwa hivyo is a special thing. It's not, guys. It's easy. Just focus. Yeah, in addition to that, some men pretend to be smart more than women, but they are not. And actually, they are dumb. Of course, everybody is dumb and everybody is smart. So it's because namkuta kwenye dumbness yake, and then yes, by that time, and he can be smart in another thing. And another thing I want to tell you, don't stop in learning. Yeah. Sawa? Yaani leo unaweza kuwa unajua hiki kwa kitu unachokipenda. Me, I read books sana. Yaani waga na marafiki zangu wananiambia kabisa, like tunapeana ultimatum, unaweza kusema in my busy schedule, hata kama usiku nitafika nyumbani niko kitandani nimesali, nachukua kitabu nasoma pages mbili, lakini kinaisha. Unajifunza vingi, you get exposed to so many things. Kaeni na wanawake wenzenu, hata wanaume ambao they support you, ongeeni, they can teach you one or two. Usiblock your ideas of your limitation ya kujifunza. Learning can be accessed anywhere. Sawa? Na msimdharau mtu. You never know, unaweza kujifunza kwa mtu hata ambaye hajawahi kufanya biashara yako lakini akakwambia kitu. Ndio hivyo. Yaani kondo inakuwa ni changamoto. Hiyo ni changamoto tumeiona. Kwa maana wazazi tunawa empower pia wazazi kutambua kwamba both mwanamke na mtoto wa kike na wa kiume wote wanatakiwa wawe na usawa kuanzia katika ngazi ya familia, waende ngazi ya jamii mpaka wafike ukubwani. Hiyo itamjengea pia mtoto wa kike uwezo wa kujiamini. Ndio maana tukiangalia watoto wa kike wengi wanaofaulu wanakuwa wa kwanza. Angalia familia wanazotoka. They are very few wanaotokea kwenye zile. Unakuta anatokea St. Marian. Anatokea siji Mary Goret. Ukiangalia familia zao ni familia bora ambao wamewalea vile. Yaani usikute wana house girl, lakini msichana wa kutoka kule Shitimbi. Kwanza hata wamempeleka shule kwa sababu tu serikali inalazimisha. Lakini it's not kwamba they believe in education. Kwa hiyo bado tunazidi kutoa elimu.
Sawa. Kutokupewa kipaumbele hasa shuleni. Tumeelezea swala la kipaumbele. Nyanja nyingi sana mwanamke anawekwa nyuma kama koti la babu. Yeah, makoti ya babu mnayajua. Nakwenda na vile yanakunguta nyuma. Kutokupewa nafasi ya kufanya maamuzi binafsi sasa kwenye familia na mahusiano. Nilikuwa na kwenye mwingine aliyeweka mahusiano I thank you. Nilikuwa nawafundisha watoto wa kike on issues of HIV. Adolescent girls and young women. Tunafundisha on the need kwa sababu tuna accept they are having sex. How do we protect them from HIV infection? Ambao sasa hivi wababa wengi wanawatumia watoto wadogo. Beautiful ladies like you ndo people are focusing on. Once you are growing up anakuangalia kabisa. Kwa hiyo tunaambia tumieni condom once you are having sex. Lakini mtu anakuja anakuambia mimi boyfriend wangu ananiambia condoms zinaleta UTI. Maona? That is true. Watu zinaleta chafu. Kuna watu ambao wako allergic na latex ambayo inatengeneza condom. Yes. Wakitumia hii latex anapata cervical cancer, anapata cervicitis, anapata fallopian problems kwa sababu ya zile material ambazo zinatengeneza condom. But how many percentage of the people? It's a small percentage. I nilimtafuta daktari. Akanambia it's like 2% of the people. Ni kubwa. Uwe na maamuzi. People will respect you for your decisions. Mimi sitaki hiki. Mimi nataka hiki. Tuko pamoja. Tuje tuishi pamoja. Mimi nataka kukaa kwangu na wewe kwa tukiona tutaishi pamoja. Naomba ubebe mimba sio muda wa kuzaa sasa hivi, nitakapokuwa tayari tutapata mtoto. Tuko pamoja? Yeah. Lakini sio kwa sababu mtu kule amekaa anatafuta mtoto ana miaka leo 30 wewe una miaka 21 anakwambia mimi nataka mtoto ndio mmeanza tu mahusiano. Bwana mimi nataka mtoto napenda watoto. Kumbe yeye his dream is to have kids. Wewe it's not your dream kwa muda you are not ready. Unataka kukaa uzoe usichana wako uanze taking care of a child is not easy. Nilivyokuwa US nimewaambia, nilikuwa jimbo moja linaloitwa Minnesota. Wana program ya watoto, wanapewa watoto wametengeneza vitoto vya bandia lakini viko kama real vitoto. Kwa watoto wale wanapewa wana miaka kama kuanzia 7 wakiwa ile elementary school ndio wanaita. Kwa unapewa ni somo hilo. Unapewa mtoto kwenda kumlea nyumbani. Kwa hiyo kitoto kile wanaweka kama kialam. Kitoto kinalia usiku naambiwa ili ufaulu mtihani huu lazima mtoto asilie mbembeleze mpe maziwa. Kwa hiyo kuna mtu ana monitor kwa hiyo unampa sijui maziwa, unaachi kuchange diapers. At the end of I don't want to get pregnant. This is a piece of work. Umeona? Kwa hiyo unamfundisha kwamba kuzaa kubeba having sex is pleasure, good. Lakini pregnancy might come out of it. And by the pregnancy there is something called baby. Ambo sio kitu kirahisi. It's piece of work. Kwa anakuwa anatambua tangu mwanzo kwamba Jambo kwetu sisi hatuna mimi nilipenda sana ile program. Yeah, ni gharama na hisi kutengeneza hao watoto bandia. Kushikwa kwenye mwili bila ridhaa. Kugasiwa. Yeah. Wanakubofya. Kwa kweli hiyo imekuwa ni changamoto sana. Mwingine kutokusikilizwa, kutakiwa kuomba ruhusa ya kufanya kila jambo. Mtu mwingine kuniamlia ndio yale ambayo tumesema. So umeona changamoto ambazo zinaendana. It's like the same thing which I'm going to take. I'll write something for you. Sawa? They will share. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaambie, thank you for the session. Imekuwa a very amazing class. So thank you guys. Mungu awabariki. Yeah, kesho nipo. Okay. Karibuni.